Jioni ya leo tutakuwa na ujumbe sidhani kama ni mfupi au ni mrefu, sijui vile Bwana atatusaidia. Nafurahi kumwona ndugu yangu Kiza. Mungu akubariki sana. Ni siku nyingi nimejisikia ningekuja kukuwao hapo, lakini tutasalimiana baada ya ujumbe huu. Ni miaka mingi, muda umeshapita sana. Tuchukue Biblia zetu wapenzi wa Mungu, kitabu cha Yohana Injili Mtakatifu, Yohana 1:1 hadi 5. Tutaruka kidogo, tutaenda 10 hadi 14, alafu tutaenda Mathayo 16, alafu Matendo 17, kisha soma Yohana, tutaketi, alafu mengine tutamalizia tukiwa tumeketi. Bwana Yesu abariki. Amina. Tunaweza tukaomba sasa. Kabisa. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mpenzi wa nafsi zetu, tazama tunavyojisikia vizuri na kwamba sisi ni watu waliopata majaliwa kuwepo hai siku hii ya leo, na zaidi ya yote kutushikilia kwenye neema hii. Mungu asante. Asante kutuonyesha jambo la thamani katika kizazi hiki, ujumbe na ujumbe. Imekuwa shida kila kizazi watu kutambua mjumbe wao na ujumbe, na imekuwa kama vile ni tabia iliyo ikijirudia mara nyingi kwamba mjumbe akija watu wanamkosa, na kizazi kinachofuata kinaanza kumsema yule aliyepita na kinashindwa kumtambua wakati wao, na kingine hivyo hivyo paka wa leo. Ni wachache tu waliopata neema kutambua mjumbe wao na ujumbe kwa kizazi chao, ni wale waliokusudiwa usima milele. Amina. Ndio pekee waliona. Baba, tuko hapa katika mji huu mdogo wa Kilando, miongoni mwa miji iliyoko duniani. Ujumbe umefika hatimaye. Kristo amekuja akatembea kwenye barabara hizi za mji wa Kilando, na siku moja atakapomaliza wakati na turudi nyumbani na hukumu ikawekwa mbele za wanadamu wa Kilando, wataona Kristo alipita hapa na jinsi walivyomkosa wale waliomkosa. Lakini tunaomba kwamba usaidie watu wamjue, kama Yesu alivyosimama kwenye kilima kile cha Mzeituni na kulia na kusema, Yerusalemu, Yerusalemu, wauaye manabii. Mungu amekutembelea wala hukujua siku za kujiliwa kwako. Tazama adui zako watakujengea boma na kusuru na kukuzunguka na kuua wewe na watoto wako, kwa kuwa hukutambua majira ya kuzuliwa kwako. Sasa Baba, naomba ya kwamba wote hapa macho ya kuona kiroho kwa Kilando wapate kusadiki na kujua kwamba Mungu amepita hapa. Utawapa kuona kwa jicho la rohoni, na wakupokee na wakukubali, na waziache njia zote mbaya na wakuelekee wewe. Bwana, kama tulivyokwisha omba tangu jana, hatujaja kutalii mahali hapa, hatujaja na semina ya biashara yoyote ya kidunia wala siasa. Tumekuja kwa ajili ya neno la Mungu na kumtafuta kondoo aliyepotea. Mrejeshe zizini, kisha tuwe kundi moja, turudi nyumbani. Bwana, watujua mioyo yetu. Hatuko kushambulia dini ya mtu fulani, wala hatuko kunena mambo mabaya mtu fulani, lakini tuko kumshambulia shetani aliyeko ndani ya watu, aliyebana maisha yao, na huyo ndiye adui yetu, lakini watu ni ndugu zetu. Amina. Tusaidie Bwana kuwapenda ndugu zetu na kuwaambia njia ya kurudi nyumbani ni hii. Uliahidi katika Biblia, kwenye maandiko yako matakatifu, ya kwamba siku zitakuja ambapo kondoo mmoja atamwita kondoo mwingine, wakitoka kwenye viluma mbalimbali na wakusanyike kwenye zizi moja. Jalia iwe hivyo kwa utukufu na kwa heshima jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoyasoma maandiko, tubariki Bwana. Kwenye ibada hii tukuone mkono wako ukitembea na kuwagusa watu.
watu wa mji huu na watu wa kusanyiko hili waguswe wote na wakuone ukitembea katikati yetu. Kwa jina la Yesu Kristo tumekualika Bwana Yesu. Amina. Mungu abariki Injili ya Yohana Mtakatifu 1:1. Nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuiweza. Mstari wa 10. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumtambua, hawakumpokea sore, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohana alishuhudia, Yohana alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Amina. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, Mungu mwana liye katika kifua cha Baba, huu ndiye aliyemfunua. Tuketi. Mathayo 16 kule mstari wa 13 hadi 15. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia au mojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Fika tu hapo, twende mahali pengine. Yohana, turudi zamani. Turudi Yohana 4. Turudi Yohana 4, injili hiyo. Mstari wa 19. Tega tutusome vifungu vingi kupata msingi wa jambo tunalotaka tuliendee. Yohana 4. Injili ya Yohana 4. Ule mstari wa 19. Hadi 4:19. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi usema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, mama au mwanamke, Kiingereza kimesema mwanamke, unisadiki saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo saa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao kumwabudu.
Mungu ni roho na wamabudu wewe unawapasa kumabudu katika roho na kweli. Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye. Amen. Bwana Yesu abariki sana. Matendo 17, kitabu cha Matendo. Waliandika kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kitabu cha Matendo ya Roho Mtakatifu ndani ya mitume. Jina la Bwana barikiwe sana. 17 Matendo, tuanze 22. Bwana Yesu nawabariki kwa wingi. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kwa sababu nipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubiri habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Tumalizie waraka wa kwanza Yohana 1:1. Waraka wa kwanza Yohana 1:1 na mstari wa pili tutaongezea. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:1-2. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirishwa, ulidhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Mungu na aongeze baraka zake kuu kwa kusoma kwa neno lake. Na Mungu awe pamoja nanyi katika ibada hii. Ndio ombi langu, kila mtu asipitwe na yale Mungu atatutendea jioni ya leo. Na kichwa cha somo langu jioni ya leo ni Mungu asiyejulikana na waabuduo walio wengi. Mungu asiyejulikana na waabuduo walio wengi. Watu ni waabudu Mungu, lakini huyo Mungu anayemwabudu hawamjui. Huo ndio ugonjwa mkubwa sana katika kizazi vyote. Ni wamekuwa wakitaka kumpata huyo Mungu, lakini cha ajabu waabuduo wana dini wamemkosa. Na huku wamemtafuta sana kwa bidii zao, kwa elimu, kwa madhehebu, kwa theolojia zote, lakini anapotokea wanamkosa sana. Na alipokuja Yesu akasema, mnaabudu bure mkifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na torati wameshika, na vitabu vya torati na manabii wanavyo, na wanamhukumu Yesu kwa vitabu hivyo. Na Yesu anatumia hivyo ivana saa, mnaabudu bure, mnachunguza maandiko mkidhani ndimo mna uzima, lakini haya maandiko yananishuhudia mimi ni nani. Jina la Bwana barikiwe sana. Kujua maandiko sio kumjua Mungu. Haleluya. Waweza kuyajua kakalini ukalala na kitabu, bado hujamjua Mungu. Lakini kukutana naye ana kwa ana ni kumjua yeye. Haleluya. Unapaswa ukutane naye. Unaweza sema habari zake na katokea ukamkosa, kwa sababu umesoma na ukaelewa vibaya, ukachora dhana ya uongo kichwani mwako. Nafikiri hiyo ndio kawaida ya mawazo ya mwanadamu anapochukua kitabu chochote, si tu Biblia, lakini kitabu chochote, akisoma habari ya jambo fulani huwa anachora picha ya kile anasoma. Hata ni hadithi ya sungura na mwewe, kwa vyovyote mazingira yanakuja kichwani ni kama eneo fulani vile. Hata ningekuwa Sumbawanga siwe kufika Kilando, wanisimulie Kilando ilivyo, ningechora picha. Alafu napotokea naiona Kilando yenyewe nakuta imetofautiana na picha yangu, matokeo yake naikataa Kilando, nashikia mawazo yangu, nami nitakuwa nimepotoka. Natakuwa nivunje mawazo yangu, nichukue kile nimeona kwa macho. Haleluya. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wakisoma habari za Mungu miaka yote, na wamekuzwa hivyo, na hasa kabila la Lawi
walipozaliwa tangu utotoni walifundishwa maandiko tangu utotoni, paka anazeeka anajifunza maandiko na vile Masihi atakuja vizazi na vizazi, kwa sababu Masihi aliyejua tangu Edeni walikuwa kiwichunga hilo neno, Masihi anavyokuja atakuwa hivi na hivi. Na hapa niliposoma naona mwanamke Msamaria, unaona alivyokuwa tayari alishafundishwa kwamba tajua Masihi aliwacha, na wewe nimekuwa na wewe ni nabii, na Masihi atakapokuja atatufungua mambo yote. Sasa kwa kuwa wewe ni nabii umejua na maisha yangu, niambie Masihi atakuja lini? Maana tunamngoja kwenye hii milima. Sisi wote tunabudi kwenye hii milima, nanyi Wayahudi mnasema kule Yerusalemu. Ndio Yesu anasema hata hamjui mnachoabudu. Amen. Siku inakuja ambapo hamtaabudu milimani wala kule Yerusalemu, lakini waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Haleluya. Kwa kuwa Mungu ni roho na waabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa Mungu ni roho, Mungu si kitu cha kawaida. Wala Mungu si mambo ya elimu, Mungu ni roho. Na mabudu yanapaswa mabudu katika roho na kweli. Hapana budi Mungu akufunulie kweli yake ni nini. Uwe wa rohoni akufunulie kweli yake ni nini. La sivyo utamkosa Mungu kabisa kabisa, kama Wayahudi walivyomkosa Mungu. Kwanza wazia Biblia yao iliandikwa kwa lugha yao na kwa utamaduni wao. Lakini ilipotokea wakamkosa mbali sana, kama mashariki na magharibi visivyokutana, walimkosa na akasema huyu ni mvunja torati, huyu ni mvunja dini, huyu anatukana viongozi wa dini, huyu anapotosha mafundisho na kadhalika na kadhalika. Kwanza watu wale walikuwa na akili sana, walipompata Yesu kwa mambo ya dini wakakuta amekosea vitu vingi, walimshtaki mashtaka mangapi? Matatu. Wakasema kwanza huyu akiwa mwanadamu anajifanya Mungu. Hiyo ndio makosa ambayo walimshtaki Yesu kwa mashtaka ya kidini. Wamemkamata, wamemwingiza kwenye baraza la wanadini. Wanamjadili Yesu kwa maisha yake na mahubiri yake. Wakakuta amekosea sana, akiwa mwanadamu anajilinganisha na Mungu. Hiyo ilimpasa auawe kwa sheria za Kiyahudi. Ya pili ya kwamba yeye anavunja sheria za Mungu, anavunja sabato. Siku ambayo Mungu ameitakasa. Yeye siku ya sabato anazurura na wanafunzi kwenye mashamba wakila masuke ya ngano, na anaponya wagonjwa siku ya sabato na kufanya shughuli siku ya sabato. Walimhukumu Yesu kwa sheria zao, kwa mawazo yao, kwa tafsiri zao. Jina la Bwana barikiwe sana. Pia kwa shtaka namba mbili, shtaka namba tatu, wakasema ametukana mahali patakatifu. Akasema hekalu hili naweza kulivunja nikalijenga kwa siku tatu. Sasa hili limejengwa miaka na miaka, sema naijenga miaka 40 zikabomolewa. Zerubabeli akaja kajenga miaka na miaka 49. Nilikarabatiwa na hekalu miaka 49 baada ya kubomolewa na Nebukadneza. Zerubabeli akaja kaliimarisha miaka 49, afuwe na kufuru kwamba atalivunja na kulijenga kwa siku tatu. Hii ni kufuru, ametukana mahali patakatifu. Mizraeli mahali alichunga sana ni hekaluni. Akiwa shida yoyote, akiwa na mahali popote na tatizo lote, akisha tubu dhambi yake akaelekeza macho Yerusalemu, Mungu alisikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuwaponya. Kwa walikuwa wanapoheshimu sana Yerusalemu, na Yesu wakasema amekufuru na anatakiwa aondolewe uhai auawe. Sasa wao wakiwa na dini walikuwa wanatawaliwa na dola ya Kirumi, serikali wako na watawala ni Rumi. Na dini isingeruhusiwa kutoa uhai wa mtu mpaka kwa idhini ya serikali. Wakaamua kumshtaki serikalini na washinikize serikali kulazimisha mhukumu mtu huyu. Wakaona wakienda na mashtaka ya dini, serikali ile ilikuwa haithamini dini ya Kiyahudi, kwa mashtaka yao yatakuwa hayana nguvu, kwamba wale Warumi wakina Pilato hawajui mambo ya dini. Kwa wakipeleka pale, wao wanahukumu sasa na sheria za Kaisari. Kwa hiyo mambo ya dini kwa hiyo si kitu. Jamaa alikuwa na bongo, yakageuza kesi. Haya sasa. Yakapeleka kesi za siasa. Dini akaweka pembeni, dini ni kwao. Yakapeleka kisiasa. Wakapeleka nako mashtaka haya matatu. Shtaka la kwanza ni kwamba huyu mtu anataharukisha watu.
analeta uchochezi, anachochea watu wanakuwa na wasiwasi. Mbili, huyu mtu ni mpinga maendeleo, anakataza kulipa kodi kwa Kaisari. Ya tatu ilikuwa ni kubwa, huyu mtu anakuwa eti ni mfalme kinyume cha Kaisari. Kaisari ndio mfalme wetu, na waliogeuka Kaisari ndio mfalme wetu, na wewe Pilato umeletwa hapa utetee mambo ya Kaisari. Sasa huyu mtu anajifanya kinyume cha Kaisari. Walijua hawezi kuchomoka, kesi ya uhaini, kesi ya kupindua serikali, kwamba Kaisari yuko madarakani ni mfalme, afu mtu mwingine anajifanya mfalme. Walimshtaki makosa sita ya kidini matatu kule na kisiasa matatu, na Yesu alipatikana yote hana hatia. Hata mhukumu wake mwenyewe Pilato akasema hana hatia, lakini wakalazimisha mpaka ahukumiwe. Na Pilato akazana na nawa, huwezi kanawa damu ya Mungu, huwezi kanawa kwa maji. Ilitakiwa ikubali kwamba kama ni kufa nife pamoja naye mtu huyu, maana hana hatia. Lakini alifanya kosa kubwa sana, kwa mwanadamu alifanya kosa, alishawahi kufanya kosa, ni kumhukumu Mungu asiye na hatia katika mwili wa kibinadamu. Na hiyo ilimgharimu Pilato, na alijinyonga kwenye mto Ufisi mpaka leo unachemka, na kizazi chake Mungu alikilaani mpaka leo. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo dini siku zote imemhukumu Mungu wanayemwabudu bila kujua. Waliomkataa Yesu ni wanadini, waliokataa mitume ni wanadini, waliouwa mitume ni wanadini. Tazama dini ulionayo, uone na msimamo gani inaweza kumhukumu Mungu anayedai kumwabudu. Kuwa makini kabisa. Haleluya, jina la Bwana liko sana. Usije ukawa kama Bunuwasi, hadithi za Bunuwasi vile vitabu tulisoma zamani. Akili ya Bunuwasi ilikuwa ni ajabu sana. Siku moja Bunuwasi akawaza, ana kuku wawili, ana kuku wake ametega mayai mawili. Naye Bunuwasi akawaza vile ambavyo atakuwa tajiri. Akachukua kiti chake akaweka nje akakaa, akaanza kupiga hesabu na mayai mawili. Asema kuku wangu huyu ametega mayai mawili, ataongeza atafika kwa 100, kisha kuku atatotoa vifaranga, na baadaye nitafuga, nitakuwa na kuku wengi, nitawauza wote, nitanunua mbuzi, kisha mbuzi tafuga tazaliana, nitakuwa na mbuzi wengi, nitawauza, nitanunua ng'ombe, kisha ng'ombe nitapata maksai, nitalima mashamba makubwa, na baadaye nitapata mazao mengi, nitauza, nitakuwa tajiri, nitajenga nyumba ya bati, nitanunua na gari, ndipo nitakaa nje nifurahi, nishangilie. Akasahau kwamba na mayai mawili amepiga hesabu, akapiga makofi hivi akavunja yote. Hiyo ndio mwanadamu anafanya. Amemshughulikia Mungu sana kwa vitabu vyake vya Mungu mwenyewe, wakitega kabisa wampate Mungu, alafu anakuja Mungu anavunja mayai. Amina. Wayahudi akamkosa Mungu, wakamsulubisha Mungu wao, tena wanamsulubisha kwa watu wasio na Mungu. Wakamchukua Mungu wao wakampeleka kwa wapagani Warumi, wakampeleka kwa serikali isiyojua Mungu, afu wakamshtaki Mungu wao, na wakatamka maneno makubwa ya kufuru, hatuna mfalme ila Kaisari. Ati Israeli hawana mfalme, na Mungu amekuwa mfalme wao vizazi na vizazi. Tofauti ya Israeli na mataifa mengine ilikuwa ni Mungu katikati yao. Mungu ndiye alikuwa mfalme wao siku zote. Mungu alikuwa ndiye mfalme wao mpaka walipofikia wakamkataa siku za Sulemani, siku za Samueli, wakasema tutafutie mfalme atutawale, atuamue sawasawa na mfalme wa falme wengine wa duniani. Nasema sasa mnanikataa mimi? Sasa Mungu amenikataa, sawa, haja kukataa wewe, wamenikataa mimi, nisiwe mfalme wao. Waambie wajichagulie mfalme. Israeli walianguka, wakakwenda mbali sana mpaka wakamchagua mfalme aliyerudi nyuma sana, anaitwa Ahabu, aliyeoa mwanamke Yezebeli mabudu sanamu, binti wa muuaji mfalme wa Kaini, na akaja akapindua dini ya Mungu, dini ya kweli, na akaleta dini yake ya mabudu sanamu. Ndio siku ambazo Mungu alinua roho ya Eliya kupinga jambo hilo. Haleluya. Na
mpenda Bwana Yesu Kristo. Niko kama tuko pamoja. Haleluya, haleluya. Israeli kihistoria inafanana na Marekani kihistoria. Israeli kihistoria inafanana na Marekani kihistoria. Marekani ilianza na ufalme wa kiroho. Israeli ilianza na ufalme wa kiroho. Kama kina Daudi. Haleluya. Kina Sulemani. Siku za ufanisi kipawa cha Mungu inatenda kazi. Haleluya. Na Marekani ilianza na ufalme mkubwa kina Washington. Na kina Abraham Lincoln. Watu wa kiroho wanajaza Roho Mtakatifu. Haleluya. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kama tu wafalme hawa walivyokuwa wanampenda Mungu kina Daudi na kadhalika. Lakini nifika mahali mbele haikupita sana. Israeli kaanguka ikali kampata mfalme mwovu kuliko waovu wote. Wenye tangu Ahab. Mabudu kwa mpakani. Mabudu ambaye kwa mwamini nusu. Na akawa mwanamke wakipakani. Mabudu sanamu. Mwanamke mwasi. Na akaja akapindua mwanamke mwenyewe. Akapindua na serikali yake yote. Ikaanza kuongozwa na mwanamke. Na akaanza kuleta mauaji yasiyo ya kawaida. Jezebel, mwanamke kahaba ni wa kwanza kujipodoa. Katika Biblia ukisema, mwanamke wa kwanza kuleta vipodozi na kujipodoa ni Jezebel. Na alilishwa kwa mbwa, yeye akawa chakula cha mbwa. Kwa kila mtu anajipodoa kucha na paka kama Jezebel, anakali nywele kama Jezebel na kuweka vitu vimapambapambo na kubadilisha nyusi na kuweka kope zake na kuweka rangi. Mambia wewe ni chakula cha Mungu kama Ezekiela alivyokuwa. Na Mungu alimlani Ezekiela na akamlisha kwa mbwa. Na Mungu wakati huo akamuinua nabii Elia mtishbi. Akawa yuko dhidi ya utaratibu wa kunaendelea na ibada za ngongo za sanamu za Ezekiela. Na akapinga sana na akaanza kuwageuza Waisraeli mioyo yao wamelekee Mungu. Akawaambia kama Baali ni Mungu tumfuate. Tutasita sita mpaka lini kati ya miungu wawili? Kama Bwana ndiye Mungu, kama Yehova ndiye Mungu tumfuate. Kwa kuwa ninyi ni wengi wa Yezebeli, anzeni. Anzeni. Anzeni tuone Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Wakaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hawakupata kitu. Ni ile roho ya kuombea mgonjwa wiki nzima, mwezi mzima na pepo hazitoki. Hiyo ni roho ya Yezebeli, wahukumu wa Yezebeli. Wanaombea na kuombea na kuombea mwaka mwezi mzima, pepo hazitoki. Na Elia kaanza kuwadhihaki kwa sababu anajua hizo ni sanamu tu na mawazo ya kibinadamu. Sasa Mungu wenu hao wameenda safari. Tumsubiri mpaka atakaporudi. Au ameona usingizi tumwamshe. Mbona Mungu wenu hajibu? Akawa challenge. Wamechoka, wamejichanja na chale. Wanapamba sana wahudumu wa Yezebeli. Huwa wanampembe. Leo wanampembe nyingi sana kurusha vitambaa, kurusha mafuta. Kufanya vitu gani? Hizo ni mpembe. Elia akasema mkiri ya kwamba ameshindwa tangu asubuhi mpaka jioni. Hatujaona matokeo. Na leo unaona hakuna matokeo. Wanaweza kufanya ibada za nini za kusha vitu gani? Matokeo hamna kwa sababu injili wanayo haibadilishi maisha ya mwanadamu. Kama makahaba wameenda pale na suruali wataendelea kuwa na masuruali wakidai wamepata muujiza na haijabadilisha maisha yao. Wako vile vile. Hiyo inakuonyesha ni dini ya mfumo wa Yezebeli. Lakini Elia akasema sasa na mimi nipeni sawa. Haleluya. Na Mungu alituahidi kwa somo la kwanza. Roho ya Elia inarudi tena. Amekuja kuthibitisha watu ya kwamba yupo Mungu. Ajibuye kwa moto. Haleluya. Basi angalia Elia kabla hajafanya chochote wala maombi akaokota mawe 12 sawa sawa na kabila 12 za Israeli. Akajenga mawe 12 kwa dhabahu. Akakata 10, akakata nyama kaweka pale. Sasa chimbeni mtaro. Mwage mapipa 12. Wakajaza mpaka 12 wakamwagia juu ya nyama, juu ya kuni zikaloa. Akamsikia mkasani, weka moto chini.
Na alipomaliza akasema, na ijulikane yeye ni Mungu. Haleluya. Sio tu na kama mimi ni nabii wako. Ijulikane ndio Mungu peke yako. Na kama mimi ni nabii wako. Na mimi nimetenda yote sawa sawa na neno lako. Chini ya Bwana ni sana. Nimeambiwa kutenda hivyo tena. Wakati kitokea mawazo mengi ya ibada kusitasita kati ya mawazo mengi. Roho ya Elia inahitajika tuthibitishe Mungu wa kweli ni yupi. Haleluya. Na kuomba maombi mafupi tu kabla hajamaliza moto umeshashuka. Nguvu ya moto ilishuka. Mbele za watu wote Mungu alishuka wazi wazi, wakamwona wazi wazi akiwa kwenye nembo la nguvu za moto. Akalamba ile nyama, akalamba ile moto, akalamba ile maji na vyote vikateketea. Wakasema asiokoke hata mmoja, kuhani wa wanani wa Yezebeli wote wakamatwe. Alichinja watu 400. Chinja wote. Leo wewe usichinje kwa ukisu, kwa upanga, unachinja kwa neno. Neno hili linachinja mafundisho yao. Unachinja mizao za kuachia na ushauri wao, kwa sababu Mungu ameleta upanga. Chinja, chinja kabisa mafundisho ya Mungu. Rejesha kweli pale. Na leo tumerejea, tumempata Mungu wa kweli. Sikiliza. Haleluya. Kama nimesema, historia ya Israeli inafanana historia ya nini? Na Marekani. Tupe roho ya Mungu. Haleluya. Amen. Asante sana. Amen. Israeli. Amen. Walikuwa wametoka Misri. Wamekuja kwenye nchi. Walikuwa wameahidiwa na Mungu, lakini nchi ya watu. Na Wakanani, Wahiti, Waperizi, Waebusi na kadhalika. Wana shughuli zao na miradi yao, wakawapiga kwa vita, wakaondoa kaika ile nchi. Ikawa ni nchi yao. Na Marekani ni nchi iliyotokana na kuasi na kupinga Ukatoliki toka Uingereza. Toka kwa mfalme kwa mfalme wa Uingereza wakakataa utaratibu ule, na dini ikatoka wakakataa. Wazungu baadhi wakisaidiwa na baadhi ya Waisraeli wakapinga Ukatoliki na mafundisho yake, wakaenda kuanzisha taifa lile la uhuru wa dini. Wakawatoa wenyeji wa Hindi, ile ni nchi ya Wahindi Marekani. Wakawatoa kwa vita, wao wakaingia, ikawa ni taifa jipya la Marekani. Ilianza na majimbo 13 au mikoa 13. Mfano huo uko kwa Biblia. Majimbo 13 na bendera yao ina milia 13. Inapatikana Ufunuo 13. Haleluya. Amina. Mnampenda Bwana Yesu. Japo leo yameongezeka, lakini hawajabadilisha, kwa sababu wanaonyesha vile walianza taifa lao. Wakaanza na wafalme wazuri wa kina Washington, wa kina Ibrahim Lincoln, watu wa kiroho. Sifa namba moja rais wa Marekani kwa hao wamejazwa Roho Mtakatifu. Wazia hilo taifa likuwaje. Kwa imara nilimpenda Mungu. Washington wakati anashindana vita alikuwa yuko kwenye feruja, naomba maombi, risasi likuja likapita kwake, kwa kuwa yuko kwa maombi. Ikibaa tumezi lake halikumgusa, alikuwa chini ya upako. Na walishinda kwa sababu wanamtegemea Mungu. Haleluya. Na Marekani kaendelea na kuendelea, kaendelea kushuka viwango vya kiroho mpaka ilipofika kumchagua mfalme mwovu sana, Rais Kennedy, John Kennedy, mfano wa Ahabu. Na kama mwanamke mvua nguo na mvaa kisasa. Na nabii roho ya Elia ndani ya Bwana nikakemea, kama nilivyokemea kwa Yezebeli. Wazia kipindi cha Kennedy mfano wa Ahabu, ndio Mungu anamwinua nabii Bwana mfano wa Elia. Jina la Bwana barikiwe sana. Ona jinsi ilivyokwenda sawa sawa. Israeli na Marekani vienda sambamba. Haleluya. Nampenda. Haleluya. Ndipo tunaona Ahabu mwisho wake. Tukirudi kule nyuma, yeye aliuawa kwenye gari lake mwenyewe akipigwa mshale.
na mta siye muona. Tupela wa Mungu. Nae Kennedy alipigwa risasi na mta siye muona. Kwenye gari lake mwenyewe na rais. Ahabu damu zilitapakaa kwenye gari lake. Nae Kennedy damu zilitapakaa kwenye gari lake. Na Ahabu wakati na mzika wamempakea kwenye gari lao vuto na ngombe, wanyama, mkokoteni. Na Kennedy alizikwa na koa inavuta na farasi, wanyama wanavuta ile mkokoteni. Hivyo hivyo zikwa Kennedy ikatimiza unabii pale zote mbili. Jina la Bwana barikiwe sana. Fikiria kifo cha Kennedy alizikwaje. Wakati wanampeleka mazishini wakatafuta wanyama wakavuta mkokoteni. Sawa sana Ahabu mnyama alivyovuta mkokoteni ambao mna Ahabu ndani. Na maandiko yakatimia. Bwana anatujalie sana. Roho ya Elia imekuja kizazi hiki ikathibitisha Mungu aliye hai. Na nguzo moto ile iliyoshuka kwa Elia Mtishbi imeshuka kwa William Branham. Na amepiga picha nao hii hapa. Imethibitisha Mungu wa Elia bado ni Mungu wa Elia. Ndani ya William Branham, roho ya Elia inakuja mara tano duniani. Namba tano namba ya neema. Roho ya Elia ni roho wa Mungu, roho mtakatifu ndani ya mtumishi wake Elia Mtishbi. Elia Mtishbi. Hajulikani wazazi ni nani. Hajulikani babake nani wala mamake nani wala alitokea wapi. Imesema tu Elia Mtishbi. Hakuwa hata namna kueleza ametokea wapi. Alikuwa namna tu kuwa na uchumbe wa Bwana. Yeye alikuwa jasiri na mtu mkali sana kwa kizazi chake. Alikemea maneno mbaya wanawake wasio na maadili. Wanawake wanaotembea ovyo ovyo na kuvaa ovyo ovyo. Na wanaolewa ovyo ovyo alikemea. Na roho ya Mungu ya Elia ndani ya Bwana mwangu inakemea wanawake wasiwe wanaojipotoa, wanaofanya kama Yezebeli. Roho ile iliyokuwa ndani ya Yohana Mbatizaji ilikemea Herodia aliyeelewa vibaya. Haleluya! Siku zote imekuja ikiwa kali, inaweka neno kwenye mstari, inarudisha kanisa mahali pake. Roho ya Elia ndani ya Yohana Mbatizaji ikasema, enyi kizazi cha nyoka, mkaikimbieje jehanamu? Nani aliwaambia mkimbie? Haleluya! Shoka limekwisha kuwa kwa mmeshi na mti, basi kila mti usiozaa matunda utakatwa na kutupwa motoni. Haleluya! Zaeni matunda yapasayo toba. Haleluya! Yeye mahubiri yake alikuwa vimekuwa makali kweli kweli. Mungu anatujalia sana. Roho ya Elia ndani ya Mtishbi ikatoka ikaingia ndani ya Elisha mara ya pili, ikatoka ikaingia ndani ya Yohana mara ya tatu, imetoka imeingia ndani ya mjumbe wa mwisho siku za mataifa, mwishoni mwa siku za mataifa, ndani ya William Marley Brown. Inatoka itarudi Israeli. Haleluya! Itarudi tena kwa wale mizeituni wawili, Elia na Musa. Itakuwa ni mara ya tano. Namba tano namba ya neema. Bwana tujalie sana. Inawa inatokea wakati watu wamechanganyikiwa, hawajui ukweli ni nini. Huwa inakuja inathibitisha ukweli, na Mungu anajitokeza hadharani. Mungu na atukuzwe sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo tuko na wakati mzuri, tuko na mali sahihi. Tumetoka madhehebuni ya upenzi wa Kirando. Sisi ni wa madhehebu mbalimbali, lakini tumechomoka kwenye madhehebu, tumerudia ile kweli ya Mungu. Kwa sababu ahadi yenyewe inasema Elia siku za mwisho Mungu ameahidi mara 5-6, angalieni. Neno angalieni manake chungeni, vitazamieni, angalieni. Itapelekea Elia nabii kabla siku ile ya Bwana iliyokuwa na kuongoza kabla haijaja, na atageuza mioyo ya baba ilekea watoto wao na mioyo ya watoto ilekea baba zao. Sehemu ya huduma yake ilitendeka kwa Yohana, kugeuza mababa mioyo ilekea watoto. Walimpokea Kristo, akapokea injili, kisha injili wakaleta kwetu, kisha siku zetu za mwisho. Haleluya! Narudia tena, roho ya Elia ndani ya Yohana iligeuza mababa toka kwa Mafarisayo, toka kwa Masadukayo, toka kwa Wanazarayo, toka kwa Wahere.
kuyabia madhehebu yaliyokuwepo, ikaongeza mioyo ya kukubali Kristo kama nabii wao wa kizazi. Haleluya! Wachukue injili, waweke msingi, wapelekee watoto, waaminio wa mataifa kote huko, na tukapokea injili kutoka kwa mitume baba zetu. Na watoto nao wataingia siku za mwisho ndani ya madhehebu. Yatatokea Pentekoste Katolika Assemblies na nini, kama Farisayo na Sadukayo na Zelayo na kadhalika. Itahitaji roho ya Elia kuja kutoa madhehebu. Baba zetu wanataka madhehebu, itatutoa tena hiyo roho ya Elia. Haleluya! Kututoa kwenda fundisho mbalimbali na kuturejesha kwenye fundisho la kweli. Mioyo ya watoto ikigeuzwa kuelekea mioyo ya baba zao, tutaingia Pentekoste ya zamani, tutaingia mafundisho ya mitume, tutaingia ibada ya kweli, tutaingia ubatizo wa kweli, tutaingia imani ya kweli, tutaingia wadada kuwa na mioyo kanisani, tutaingia wadada kuwa na maadili, tutaingia kuwa na familia zenye maadili na ndoa za kweli. Haleluya! Hao wakasema naweka msingi kwa kanisa la kwanza, lakini kamtendelea na mchenga, kwa maana hapo juu huduma inakuja. Ni mfano wa moto, itapima kila kazi ya mtu. Ikoje kazi ya mtu ikiteketea, mtu mwenyewe na kila taokolewa. Na huduma hiyo ni huduma siku za mwisho ya roho ya Elia, imekuja kama moto, inapima kazi za imani. Inaona je, mchenga sawa na Paulo, ikikuta ulijenga vibaya inateketeza mafundisho yako, lakini wewe mwenyewe unaokolewa. Amen. Mafundisho yameteketea, ya mabatizo ya utatu yameteketea, mafundisho ya uongo ya kunena kwa lugha kwamba kanisa zima ni kwa lugha ni uongo. Kunena kwa lugha ni karama ambayo haiwezi kutoka mtu mmoja au wawili. Hatuwezi kunena wote kwa lugha. Unapokanena kwa lugha zote kutoka miujiza, unaona maono. Kwa hiyo kusema wote kwa lugha itakwambia ni uongo. Amina, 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 amina. Wala sio thibitisho la kwamba unajaza Roho Mtakatifu, bali kuonyesha mwenyewe ndio maisha yako. Maisha ndio yatatangaza wewe na Mungu au huna Mungu. Jina la Baba likiwe sana. Kwa tumerudia zile kweli tena, kama zimekuwa tangu mwanzo kwa Paulo, kweli za Mungu. Kanisa limerudi mahali pake. Ndipo Mungu Baba anaita watoto wake watoke madhehebuni, warudi kwenye ile kweli. Tunawaalika wana Kirando, toka madhehebu mbalimbali, njoni mwone ubatizo moja, kanisa moja, tumaini moja, roho moja. Haleluya! Nasi narudi kwenye imani moja, Mungu mmoja wa kweli. Jina la Baba likiwa sana. Mko tayari wapenzi wa Bwana? Sisi ni kama wengine wote tu na madhehebu, na sisi tulikuwa hivyo hivyo, lakini kuna kitu kinatuita, kuna kitu kinatuita kikaturudisha nyumbani. Kutakuwa kama siku za Nuhu. Walikuwa wakila na kunywa, wakipanda na kujenga, na kadhalika na kadhalika. Hata Nuhu anaingia safinani wasijue, maanake walichukuliwa na kawaida za maisha, wakasahau kweli ya Mungu. Lakini kwa tunarejesha kwamba siku zile zilikuwaje, kwanza tuko na ongezeko la wanadamu duniani. Leo kuna ongezeko la wanadamu, binti za watu wanaanza kujipodoa, na leo tunaona wanaanza kujipodoa. Inarudia vile kama Yesu alivyotoa mfano. Lakini cha ajabu ni kwamba siku zile Mungu alimtokea baba na watoto wake, nabii Nuhu na familia. Nabii wa kila kizazi huwa na watoto duniani, na nabii wa kila kizazi huwa ni baba kwa familia yake, huwa na familia iko naye, huwa anahubiri familia yake, na familia yake pekee ndio huwa inaona kweli. Tuko pamoja kanisa. Haleluya! Kumbuka roho ya Nuhu ilikuwa ni mfano wa mchumbe wa saa iliyokoa watu saba na mhusika mwenyewe wa nane.
Sawa na nyakati saba za kanisa. Mungu amekuwa akitembelea kanisa za nyakati saba. Na ndio anawaokoa wote katika nyakati saba. Na Nuhu alikuwa na washirika saba. Amen. Na leo tunatoka kutoka kwenye nyakati saba za kanisa. Mungu ni Mungu. Hakosei kwenye neno lake. Siku zote wanafanya sawa sawa na yeye kufanya. Mtu mmoja wa kizazi kaokoa watu saba kwa ujumbe wake. Ujumbe wake ulifika watu saba tu. Na leo anafunua mihuri saba, nguvu saba. Tuna ujumbe wa nyakati zote saba za kanisa. Na leo kuoa leo ni namba saba. Na namba saba ni Henoko. Na Henoko ni mtu wa saba tangu Adamu. Haleluya. Na saba ni ukamilifu wa Mungu. Na Henoko aliyekuliwa. Na sisi namba saba tuko kwenye kuokoa. Wanachanga mwili wa Kristo. Wa sita ni Yohana Mbatizaji. Kisha Yesu ni namba saba. Kisha kikaja juu ya kiwili mwili. Kisha na misingi kwanza Ibrahim. Kisha shingo. Kisha macho. Yohana Mbatizaji. Kisha Yesu kichwa. Namba saba ni namba Yesu. Namba ya Yesu. Namba saba namba ya ukamilifu. Ni mfano wa Henoko mtu wa saba. Na leo wewe ndio mtu wa saba. Haleluya. Sisi ni namba saba. Haleluya. Roho saba za Mungu. Haleluya. Mungu ni roho saba. Yusufu akatengenezewa vazi la rangi saba. Haleluya. Kama Mungu ni rangi saba, na Adamu alifanywa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, Adamu alikuwa rangi ngapi? Saba. Saba. Roho yule ile mwenye tabia saba. Na alikuwa mfano wa Mungu Adamu na sura ya Mungu. Adamu alikuwa na rangi ngapi? Saba. Upinde wa mvua. Agano la Mungu. Unapo upinde wa mvua ni agano la Mungu. Na ujumbe wa saa ni upinde wa mvua. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuko pamoja. Kwa Adamu alikuwa na rangi saba. Wewe leo unavishwa tena koti la rangi saba. Na ujumbe ni roho saba za Mungu. Ni sauti saba. Ujumbe wa nyakati zote umekuja kwa wakati mmoja. Ukiwa na rangi saba, unamwita mtu wa kizazi hiki na unamvisha vazi la rangi saba. Na rangi saba ni agano la Mungu. Mnampenda? Amen. Mnampenda? Amen. Asante Bwana Yesu. Sijahubiri ujumbe bado. Naweka msingi. Bado sijaanza somo. Naweka uwanja sawa sawa. Ndipo tuanze ujumbe. Jina la Bwana barikiwe sana. Hii ni saa yetu. Huu ni wakati wetu. Dada ndugu changamkeni. Hii ndio saa yenu. Mungu hatamleta tena Petro. Ahubiri tena. Harudishi panga. Ahubiri tena. Wewe ndio saa yetu. Mungu anawaletea kweli. Kweli ziko wazi. Niishini neno. Mtu wa kizazi hiki. Mtu wa kizazi hiki. Yuko na kiwango. Zaidi ya Nuhu. Zaidi ya Henoko. Zaidi ya Musa. Zaidi ya Yeremia. Zaidi ya Zekaria. Zaidi ya Isaya. Zaidi ya nabii yeyote kwenye Biblia. Mtu wa kizazi hiki. Mtu wa kizazi hiki ni roho wa Kristo maradufu. Huyo mtu ni wa kawaida. Mtu wa kizazi hiki ndio Mungu alimlenga. Manabii walikuwa wakiona hata mambo ya sania za tulia. Haya yatafunuliwa kwa siku za mwisho. Kuna watu wako siku za mwisho. Kuna portion ya watu mwisho. Yule mdogo kuliko wote. Yule mdogo kuliko wote. Kumbuka kwenye familia. Yule wa mwisho kwangu yule wa mwisho. Yule ndiye anakuwa mrithi wa baba kweli kweli kuliko hata wa kwanza. Naweza kusema wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kumbuka siku zote kwa Biblia, wa mwisho ndiye alipata neema.
akazaliwa Esau na Yakobo, Yakobo ni wa mwisho akapata neema kwa Mungu. Haleluya. Manase na Ephraim, Manase wa kwanza, Ephraim wa pili, Ephraim akapata neema. Haleluya. Siku zote yule wa mwisho, wa mwisho. Naweza kupiga mfano, baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mkubwa na mdogo. Naye mdogo akasema, baba, nigawie mali inayoniangukia nitumie. Baba yake akamgawia yule mdogo, akaenda nchi ya mbali, akaenda mbali na imani, akaabudu mizimu, akaabudu mawe, akawa hamjui Mungu wa kweli. Hana Kristo, hana matumaini, hana maagano, ni mtu wa mataifa huyo. Hivi Biblia inasema mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni Israeli, na mzaliwa wa pili Mungu na watoto wawili, wa kwanza na wa pili. Wa kwanza ni Israeli, wa pili mataifa. Tangu zamani Mungu amekuwa akionyesha huyu wa pili ndiye ana neema kuliko wa kwanza. Wakati Yusufu, haleluya, amebarikiwa kule Misri na baba yake Yakobo akawa anazeeka na ameshahamia Misri, Yusufu akamwambia, baba, nimejaliwa kuwa na watoto wawili wajukuu wako, naomba uwabariki kabla hujaondoka duniani. Wakati huo Yakobo alikuwa alishakuwa kipofu kwa uzee. Kwa hiyo ikabidi Yusufu amuongoze mikono. Baba, mkono huu wako wa kulia nimemweka Manase mzaliwa wangu wa kwanza. Na mkono huu wa kushoto, baba, nauweka juu ya Efraim mzaliwa wangu wa pili. Naomba uwabariki kabla hujaondoka duniani. Kabla mzee hajatamka neno lolote alikutanisha mikono. Mkono wa kulia ukaenda kwa mdogo na mkono wa kushoto ukaenda kwa mkubwa. Alitengeneza msalaba. Kwamba kwenye msalaba kutatokea tofauti. Israeli wataachwa, watageukiwa mataifa. Akamwambia, baba, sio hivyo. Akasema, sio mimi niyepitanisha mikono, ni Mungu amepitanisha mikono. Na Paulo akasema, ilikuwa vyema tuwahubirie habari njema nyinyi Wayahudi, na kwamba mkishakataa tumeagizwa ya kwamba tupeleke kwa mataifa. Na Mungu sema, mataifa wakalipokea neno kwa furaha, wale wakishuhudia uzima wakaupokea. Jina la Bwana barikiwe sana. Umekuwa hivyo kila kizazi, Mungu akionyesha watu wa mataifa ule mdogo. Na mnakumbuka ule mdogo mwana mpotevu ndiye aliyefanyiwa sherehe, kwa sababu baadaye nchi aliyoenda ya mbali ilikuwa na njaa. Akamaliza mali zake katapaja, mwisho akapata kibarua cha kulisha nguruwe. Na Biblia inazungumza juu ya nguruwe, ni mafundisho ya kidhehebu. Wengi hamjajua hizo ni terminology za Mungu kwenye ujumbe, kwenye neno lake. Anaitaga vitu majina, kunguru, mbwa mwitu, mjusi, sio vitu gani, kenge, sio nini, kondoo, meshaona, pua, tai, hizo ni mifano za kimungu. Akasema, usichukua lulu yako ukatupa kwa nguruwe, watazikanyaga. Usichukua ufunuo ukapeleka dhehebuni, watakanyaga. Na akasema, mzabibu na mahali pa kuupanda. Mzabibu hapandagi popote, kuna mahali pake pa kuupanda. Na huu ni mzabibu, una ardhi yake ya kupanda. Akasema, kila kakipya kwa nguo mpya, na kiriba mpya kwa kiriba, na divai mpya kwa kiriba kipya. Huchukui divai ya divai mpya ukaweka kwa kiriba cha zamani. Ile mpya itafumuka, itatanuka, kwa kuwa ina uhai. Itafumua kile kiriba cha zamani kilichokuwa kimechakaa, na itamwagika divai yote. Yesu alikuwa anaweka mifano hiyo. Wala usichukue kila kakipya kwa nguo ya zamani. Ukiweka kila kakipya kitaimalizia ile ya zamani. Kwa hiyo ni kila kakipya kwa nguo mpya, na divai mpya kwa kiriba kipya. Ni neno jipya, ujumbe wa saa kwa kanisa jipya. Mungu kama hajaleta uamsho kwa kanisa la zamani, nikishaingia kwenye madhehebu Mungu hayudi. Wakati Rusi ametoka Katoliki akaanzisha ufufuo wa uamsho, mwenye haki wanga tashika imani, watu wakapatikana toka Katoliki toka ulimwenguni, wakaona ukweli, wakaamini. Haleluya. Baada ya fundisho hilo, baadaye kuingia mchanga, nikawa dhehebu, mpaka leo ni dhehebu. Halijawahi kupata uamsho. Soma historia uone kama Mungu alishawahi kurudia kanisa la Lutheran, kama uamsho ulishawahi kuwepo tena.
Haka leo ni baridi baridi kama tu kanisa lile madhehebu la kwanza. Ni baridi wezavyo kuwa. Mungu akaleta John Wesley, akaleta uamsho wa Wesley. Ni utakaso, sio damu, sio maji yanayotakasa bali damu inayotakasa. Uamsho huo kaenda mpaka mtu akashika watu kwa kanisani, wakaanza kushukuzimia na kuwapepea. Ulipoisha leo ni Methodist, Anglikana, Moravian, hazia kuinuka tena. Na Mungu hajawahi kuzumbia tena. Nimebaki. Soma historia wone kanisa linavyotembea. Baadaye Mungu akainua toka Azusa Marekani, mtaa wa Azusa California, Marekani huko. Pentecost kujaza Roho Mtakatifu. Mwaka 1906. Imeanza mchana kiwa na mchungaji ambaye ni chonga na jicho moja wa Afrika. Ndio Mungu alianza nao pale mtaa wa Azusa. Kwenye barabara ya Azusa, nguvu zilifagia mchana. Wako kanisani, wakanena kwa nguvu, zikaenea dunia nzima, ndio hipo tukosi naiona. Leo imefanyika madhehebu mepoa kama wezavyo kuwa. Zaidi ya disco majukwani. Zile kweli zimetoka. Leo kenda Pentecost wazikaza kulia tangu mwanzo mpaka mwisho. Jinsi kanisa limeshuka viwango, liko ICU. Chumba cha maututi. Waambie hamjaokoka wewe kama watakuacha watakuchana chana. Lakini maisha yanathibitisha hawajapata kitu. Kwa sababu wale wa kwanza walishalala wenye kitu cha kweli. Hawa wanaendelea kujiunga ni wa kawaida. Leo wameingiza wanamuziki wa dunia kwenye kanisa la jukwani. Wana rap nyimbo za Mungu, ni matusi. Eti haleluya haleluya na kwa mimi Bwana Yesu haleluya. Hizo ni kufuru. Mungu hanaga mizaha ya jinsi hiyo. Lakini ulisha nyuma Pentecoste ile ya kwanza ambayo ilitokea Arusha Marekani, wakina dada wale wa kale, kiangalia mikanda ya dada wa Katumba na wengine mbalimbali wa Pentecoste wa kweli, wanaemu naona mashavuni machozi yanatoka. Hawakuamini kucheza cheza kwa safasa. Kucheza katika roho ipo, lakini sio kwa step. Step ni mambo ya kujifunza kidunia. Daudi alicheza lakini si kwa step. Ni vile roho alimwezesha kufurahi. Watoto wa Mungu wanafurahi. Lakini tukaanza kufundishana mguu panda mguu sawa, si mbele si nini nini, ilikuwa ni ulimwengu. Furaha huwezi kufundishwa furaha. Furaha ni yenyewe inakujaga moyoni. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndipo uhai umetusafiri hivyo. Inaongoza moto ilishuka siku ya Pentecost, ikiongoza kanisa kina Petro na kina Andrea, na hata ikampata yule Myahudi katili Saulo wa Tarso, ikamgeuza kawa Paulo. Hiyo nguvu moto iliendelea mpaka kwa Leonidas, mpaka kwa St. Martin, mpaka kwa Kolumba, mpaka walipoizima kwa mafundisho ya Rumi. Ni kweli. Na ikazima, ikaji kawaka kupitia mataifa, ikasafiri zao kusafika weka kituo. Wakafanyika dhehebu, kaendelea na John Wesley, akaiona inavyosafika akaifuata. Ikafika mahali wakafanyika dhehebu, ikaendelea na Pentecost, wakafanyika madhehebu, ikatoka ikamdaka William Marion Branham. Paka leo hii hapa, giza moto iliyoshuka siku ya Pentecost, ikamtokea Saulo wa Tarso, inakuja kwa William Marion Branham. Ilikuwa daima ni mbele. Ilikuwa kituo wanatua. Ikianza safari fanani waanze pamoja nao. Ukikataa kuifuata ulifia pale. Hata kama umetoka Misri ulifia pale. Imekuwa ikisafiri kusafiri. Nguvu za moto ni uhai. Na uhai wote mmea huwa haurudi nyuma. Panda mhindi wako hapo, punja mhindi utatoa majani mawili. Uhai unapanda. Baada ya wiki tatu nne, majani mengine, majani mengine. Yale ya kwanza yanaanza kuingia ukahawia, maana uhai unatoka. Baada ya muda inaendelea na tigiza mbele wele. Hairudi nyuma, inasonga mbele. Baada ya tengeneza mtoto mhindi, baada ya tengeneza guzi, baada ya tengeneza punje. Ikishafika kwenye punje na ikabisha hali ya hewa. Mvua isinyeshe nyingi, maana mahindi kabu yanakomaa. Ngano na mpunga kabu vinakomaa. Kwa mvua isiendelee kunyesha vitaharibika. Kwa hiyo upunguze kunyesha. Tuna inahitaji jua liwake sana ili
iko mbali na ujumbe huu ni jua la haki. Ujumbe ni jua la haki. Hiyo kufanya kuivisha mbegu za malakini. Na kila neno la ahadi ni mbegu. Neno la Mungu ni mbegu. Yesu alisema na huu ujumbe ni mbegu. Na ili hizo mbegu zikomae zinahitaji jua la malakini. Na jua la malakini ni jua lile la mashariki. Nilangaza mashariki kwa kina Yohana Mbatizaji. Nikaja kwa Yesu, jua lile lile linashuka magharibi. Ni injili ile ile, ujumbe ule ule, Mungu yule yule. Haleluya! Tuko mahali hapo ambapo sasa mbegu inapaswa ionekane. Na kama mbegu ikikomaa, kinachofuata ni mvunaji kuvuna. Ndio maana tunatarajia mvua kubwa. Yule mkulima aliyepanda mbegu chini siku za masika, zikapitia hizo mbegu tabu na shida kuwa mimea, na wadudu wa kila, na mvua ya mawe na magugu, amepambana. Kanisa ndivyo limetembea, lakini mwishoni mwa safari ya makuzi ya mmea huwa ni kukamilika kwa mbegu. Na mbegu ikishakamilika ikakomaa vizuri, ndipo mkulima huwa anapata wakati mzuri wa furaha. Siku za furaha za mkulima ni zipi? Sio wakati wa kupalilia, wala sio wakati wa kupanda, wala wakati wa kupiga dawa. Hizo sio siku za furaha. Anaumia anatoa fedha, anaumia anaishiwa na mvua, yuko na tabu na matope ya kupalilia. Lakini mkulima huwa anafurahia matunda yakisha komaa. Mkulima naona anacheka cheka mcheko. Haleluya! Nasikia leta soda hapa kwetu mimi hapa. Leta soda hapa. Wageni wamekuja, ni siku za furaha. Anasheheni mzigo, amepiga gunia 200 ameweka ndani. Unafikiri mtu ana kicheko cha namna gani? Mama, twende mjini ukanunue nguo. Kwa nini? Ana furaha, siku za furaha hizo. Haleluya! Unaona mwana na TV na redio na nini, amevuna. Siku za mkulima zenye furaha ni kipindi cha mavuno. Haleluya! Kama kuna wakati kuna furaha ni leo. Walipanda pana mlimafuno. Haleluya! Kwa sana weka msingi, pana manaweka juu, kwa anakamilisha mavuno yako tayari. Hizi ndio siku za furaha kubwa nyakati za. Kama ufurahii shauri yako, mimi mwanzeni nilishaona ukweli. Nina furaha muda wote, majira yote. Ndoto zangu ni uchumbe, nikikohoa ni uchumbe, nikiwaza ni uchumbe, nikinena ni uchumbe, chochote ni uchumbe. Kwa uchumbe kabisa mimi bado. Wanatusubiri. Madhehebu yote unaona wanafanya wanachofanya ni kutusubiri. Maumbile yote unaona yanaporomoka na faini yanatusubiri. Wewe ndio kitu chenyewe. Na siku ukiondoka Mungu, dada yangu, siku ukiondoka hii dunia, sio mahali pa kuishi binadamu. Patapigwa mapigo ya maana. Maana wewe uko hapa, kuna usalama. Maana upo wewe leo, ndio maana unafanya biashara. Maana uko leo, ndio maana unaendelea kulewa. Lakini siku ukiondoka, ukishaondoka, Mungu atageuza kisogo. Na madhabahu itafuka moshi mbinguni. Alafu hukumu itashuka duniani. Madam Lutu alikuwa Sodoma kwa na usalama. Na akamwambia Lutu, sitafanya lolote mpaka uondoke. Na Lutu akaanza kuzubaa zubaa. Malaika kafika, mara kashika mkono wa Lutu, kashika na mkono wa mke wake, kashika na mkono wa watoto wake, akawatoa kwa nguvu. Tukizubaa zubaa, nguvu ya shuhudi inakuja. Mtajazwa hapa sika kutaka. Mtakuwa na hamu ya maombi basi kutaka. Kwani Mungu anakwisha. Mungu lazima atimize neno lake. Wakulima mko hapa, mtanunga mkono. Ukipanda mahindi hata kwa kuchelewa, muda ukifika hata kakiwa hapa kanachanua. Amina. Hata kama hakajafikia kuchanua, katachanua kwa sababu majira yameisha. Kwa hiyo unayeamini hata kwa kuchelewa leo, utafika kiwango kama sisi. Kwa sababu Mungu anaharakisha, muda umekwisha. Huu ni wa
wakati wa mwisho kukaa kwa tahadhari na neno na kuchunguza kila neno kuona uko sawa na neno siku zote jilinganisha na ujumbe mahali ujumbe na hukumu tengeneza mahali hujakaa vizuri tengeneza kwa kufanana kabisa na ujumbe vazi la Mungu halirekebishwi huyo mshonaji ni wa ajabu unaweza kuketi huyo mshonaji ni wa ajabu yeye vazi lake alishalishona laina hii ukivali na kupwaya anza kumenepa ule msosi paka ujaye yeye harekebishi vazi vazi lake ni alishawahi kuwa na vazi kwa Elia Mtishiki ile vazi ilikuwa ni roho mtakatifu lakini alikuwa ilibidi kuwa na vazi la kawaida kuashiria la kiroho nipate kwa ile koti Elia alichofanya kamtupia Elisha kumbe ni nguvu za Mungu lakini ziko kwa umbo la vazi na ndugu alikuwa anamwambia jana tunahitaji kuvaa vazi la mtumba. Amina. Na baba kuhubiri vazi la mtumba. Unafaa kuvaa vazi la mtumba. Amina. Na vazi la mtumba ndio Mungu anataka. Amina. Nilitoka kwa Elia nikaja kwa Elisha. Elisha kavaa vazi la mtumba. Na roho yule yuko kwa Kristo ndio tampata ni vazi la mtumba. Amina. Yafaa mimi niondoke nisipoondoka haji maana nilikuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo sipoondoka katubisha vazi. Tunavaa vazi la mtumba. Kila kitu kinachokana duniani kinabana na mfano fulani. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Vazi alipomtupia halikumwenea. Likampwaya. Soma maandiko wewe na Jume. Ilibidi akae muda wa miaka 10 kufikia kulitosha. Alisota kwa maisha ya Ukristo kuwa sawa. Miaka 10 anajitengeneza. Paka aenee vazi. Na alipo enea vazi. Nipo. Alipokuwa kafika kuenea. Nipo vazi kabudia tena. Nipo kawa na uwezo kutenda kazi kama Elia alivyokuwa. Na katenda maradufu yake kwa sababu ni vazi la mtumba. Nimekuja maradufu. Nimevaliwa mara mbili. Nikivaliwa mara mbili ni nguvu mara mbili. Roho yule yule kwa mitume ndio roho tunayojazwa leo. Roho yule yule kwa Bwana ndio roho tunayojazwa leo. Ni roho mara dufu. Amen. Amen. Tutatenda miujiza mingi kuliko hata ya Bwana. Na Yesu alisema. Mtatenda kazi hizi na nyingi kuliko hizi mtazifanya. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Amen. Kwa vazi hili Mungu analileta kwa bibi harusi. Anataka mlienee. Kama nenepa kulizidi, anza kujipunguza ukonde, mpaka ufikie kulifikia. Mnangeni wanene kuliko vazi. Yani wanajua zaidi ya ujumbe. Tupa yote unayajua, chukua kile kanda imesema. Hata kama una ujuaji wa kuelewa Biblia unavyotaka, achana uelewa wako, chukua kile Bwana amesema. Hiyo ndio vazi la bibi harusi. Ujumbe wewe endelea kusema amina hata kama huelewi mwisho utafika mahali Mungu anakuelewesha. Yeah. Nabii alituombea akasema baba kanda hizi ndio zinarekodiwa leo itakuwa ni siku nyingi nilishaondoka na utaongoza hizi kanda hadi huko Afrika msituni kwa watototi na kote kote hatimaye tangukia mikononi mwa wateule. Akasema naomba baba ya kwamba utawapa kuelewa ujumbe huu. Tushaombewa kuelewa. Na ndio maana huduma hizi hapa. Hizi huduma za Afrika kwenu huku huku. Mimi ni Mwafrika mwenzenu, ni ndugu yenu, ni mtoto wenu, ni ndugu yenu. Maana yake Mungu anapoleta uelewa ni ninyi pia mmeelewa. Na Mungu samoto ile ile kwa kwanza tunaiona miongoni mwetu. Na neno lile lile na huduma ile ile na Mungu ndiye walitembea kama Yesu, walinena kama Yesu, walitenda miujiza kama Yesu, wakasema hawa ni wa Kristo. So,
wanaita wa Kristo ni watu walisema hawa hawa wanatenda kama Yesu, wananena kama Kristo, hawa ni wa Kristo. Hapo kwanza Antiokia, Matendo 11:26 anasema waliitwa wa Kristo. Mungu awabariki sana. Sio muda mrefu tutaitwa wa Branham. Amina. Kwa nini unanena kama mjumbe wako? Unatenda kama mjumbe wako. Una roho iliyokuwa ndani ya Branham. Na ni roho wa Kristo. Na nguvu za moto itakufuata kama ilivyokuwa inamfuata. Hii message ndivyo ilivyo. Ila tu kaa mkao wa ujumbe. Usikae mkao wa kidini au kidhehebu, kaa mkao wa kiujumbe. Nena ujumbe ulivyo. Ishi kiujumbe. Hata kama jirani yako anaishi ovyo ovyo na dini, wewe usifuate. Msiigize mitindo hasa ipate huu wa dada zetu. Wao wameigiza vitu vya dunia. Msiigize. Chukueni mtindo wa mwenendo wa wanawake walio kwenye ujumbe. Wacha Mungu wa kweli. Na message hii ilivyo. Ukishajiweka sawa, hajaishi kuharibu nini hapo nyuma, hajaishi kujikoroga vipi, leo leo na sahihi, ukitengeneza vizuri nani, Mungu atakusamehe wewe. Hata ya nyuma hayasabu hata moja, anachukua vile Mungu atengeneza. Tengenezeni maisha yenu, wakani sawa maisha, na Bwana atakusamehe mambo yenu yote ya nyuma, kisha atawajaza Roho Mtakatifu. Kwenye message hii, Mungu anaongea na mtoto wake kama anavyoongea na ndugu yake. Tukati na kanyu bani mara nyingi. Kwa na mungu hii hapa inakaa nusu saa iko ni bani. Sauti yake na besi. Wakati mwenye kwa nasikia sauti ya haisiki. Nikisema nasikia na yombea nasasiki. Sikumani ndia kasikia. Nasikia pina kasikia. Amesikia sauti na mungu nyumbani. Sauti ina besi na ina mtetemeko. Na akiongea ina uchaji. Paka wangu wako napiga ukutani. Wala siri ya kawaida. Nimesikia kwa masikio yangu, nimesami barani na mahi, anamangomeza sikio la pili. Siku moja naongea hivi, mdomo wake kuonyesha kwa wazi, pumza naongea ikatuliza sikio. Sikujua kilichonipata nishangaa na begwa. Nguvu zake si za kawaida. Mungu tunamwamini ni Mungu halisi wa kweli. Hata hivyo muda umekwisha. Muda umekwisha tuwe sawasawa na ujumbe. Tunakuliwa turudi nyumbani. Yatosha maovu tunayotenda, yatosha. Sasa tumtumikie Bwana mwingine. Tusimtumikie shetani za kutosha. Hebu tuwe na uchungu. Baba yake shetani usitubua za kutosha. Sasa sisi leo ni wapenzi wa mwingine. Haleluya. Amina. Madhehebu yafe kwetu. Shetani afe kwetu. Tuwe ni wajane kulikweli. Maana kama mchane unahua kuolewa. Ilibidi yule mwanamke Sarepta mmewe afu ili ampokee Elia. Amen. Amen. Na sema Elia singeenda kama mume wake yuko hai. Ilibidi mume wake afu ndipo Elia aende. Sio kwenda kumuoa bali kwa nafsi yake. Na ndiye aliamini ujumbe wa Elia. Amina. Amina. Mwanamke wa Sarepta alipokea ujumbe wa Elia. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Bado naweka uwanja sijahubiri bado. Sijajua nitamaliza kuweka uwanja vipi. Haleluya. Amen. Amina. Ni kweli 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 kweli. Ni kweli ya kweli ya kweli. Ukijua kweli kweli utakuwa huru. Muwe na furaha watoto wa Mungu muda wote. Magonjwa ambayo sayansi inasema huwezi kupona kwenye ujumbe huu, sahau yote. Mwambie shetani siumi, wewe ni mwongo. Chochote sayansi nasema, sema ni mwongo. Mungu hapimwi kisayansi. Niambie kisayansi, nakuje mtoto mdogo wa miaka mitatu mitano anakula na nenepa, alafu bibi wa miaka hiyo kila anakonda akujanze anaongezeka chakula kile kile. Niambie kisayansi maana yake nini? Babu wa miaka 60 anakula chakula kile kile ambacho kadogo anakula. Kadogo ananenepa, baba anazidi kukonda na kuwa mzee. Na chakula ni kile kile. Kisayansi niambie. Kisayansi niambie, ng'ombe anakula majani anatoa maziwa. Kisayansi niambie. Na sio meupe na anakula majani. Niambie. Ndani ya kichani ng'ombe anatoa maziwa meupe. Amina. Kisayansi niambie ni nini?
chua lile lile, ardhi ile ile, maua mengine njano, mengine meupe, mengine mekundu, rangi zinatoka wapi? Kisayansi niambie. Mungu hapimwi kisayansi. Mungu yuko kwenye neno lake. Mungu ni yeye na neno lake. Siku moja watu fulani wachinga kipindi hicho, kipindi cha Nuhu. Wasikia Nuhu anahubiri uchumbe wa upako. Mungu atagarikisha nchi hii mvua. Etu wanarusha vyombo kule juu angani. Wanaangalia wanakuta kuna mvua. Mvua haikuwa angani, mvua ilikuwa kwenye neno. Mvua iko kwenye neno. Upenyaji wako hauko kwenye vyombo vya kisayansi. Upenyaji wako uko kwenye neno. Huu ujumbe ndio unauponyaji. Upokee ujumbe ndani yake ni uponyaji. Wewe mtoto kijana mwanaume unataka ndevu ziko ndani yake. Wewe kitu kufanya mlisho huyo ruka dogo. Atafika darasa la 7, mara form 1, mara sikia pesi. Haijapita muda naona ndevu. Zilikuwepo wakati kwa mchanga. Wala ndevu hazitoki nje zije, ziko ndani. Kwa message hii ina mambo yote. Wewe nini message tu hii? Itaendelea kujizaa, kujizaa, kujizaa. Hii message ndio ina uokovu. Hii message ndio ina Roho Mtakatifu. Hii message ina uponyaji. Hii message ina ndoa nzuri. Hii message ina mambo mazuri. Pokea tu message. Wewe unataka mtu wa machungwa na matunda. Tafuta tu mbegu ya machungwa. Umemaliza. Hiyo mbegu kuipata isiye chini. Weka chini fukia. Anza kumwagilia maji. Usianze kufukua kama inaota au hayote, utachelewesha. Wewe endelea kumwagilisha thibitisho kwamba itaota. Na ilishaandikiwa vitabu kwamba itaota. Neno la Mungu ni mbegu. Ilishathibitishwa kwamba itaota. Kwa hiyo mwagia maji tukitumikie tu. Mnaposhangilia amina, mnapokuja ibadani, mnapoomba maombi, mnapoimba nyimbo, mnamwagia maji. Alibariki mikate ya kijana huu. Amen. Akubariki mikate ya kila mtu. Ilikuwa ni kijana mmoja ametoka shule. Nabii ametuambia. Na akaona shule ina shida shida hivi, akaamua kutoroka. Alikuwa amechukua vipande kidogo vya mikate kwa ajili ya kula shuleni. Kwao kulikuwa mbali kidogo. Na visamaki vichache atakula wakati anafanya shughuli. Akaingia darasani kwa ajili akatoka shule. Akachukua ndoana yake kwa mfukoni kakamba na ndoana mbele, akaenda kutafuta mti. Anafika mtoni anakuta kuna mtu anahubiri. Akaachana ndoana zake akaweka mfukoni. Biskuti kwa kaweka. Akaingia kwa mkutano kusikiliza kinachoendelea. Na ikahubiriwa pale mahubiri ya siku tatu. Watu hawajala kitu, hata yule kijana alisahau kula mikate yake. Ndipo Petro anamwambia Bwana, watawanye watu. Muda umekwisha watawanye. Wamechoka tangu juzi. Waacha waende vijiji vya karibu wapate kula na kulala. Yesu asawapeni chakula. Sasa hatuna chakula chochote. Hata kwa dinari 100 inatosha nini kwa watu hawa?
Asa wapeni chakula, na nini asa, hatuna kitu ila tu ni kijana mmoja hapa kwenye mkutano wote. Na na chakula kama biskuti, kwa kidogo tu, mikate mitano na samaki wawili. Kwa nini tano na mbili? Tano ongeza mbili na basaba. Mikate inawakilisha neno la Mungu. Samaki wanawakilisha Roho Mtakatifu. Nimesema kwa nabii anasema hivi. Hata ile nyama kunguru alikuwa anamlisha Elia, ni Roho Mtakatifu, ilikuwa ni samaki. Amen. Nabii amesema. Sa Elia alilishwa na samaki, wale kunguru alikuwa anampelekea asubuhi na jioni, ilikuwa ni samaki. Amen. Roho Mtakatifu. Shina na bari barikisa. Na Yesu amepiga mfano huu. Mtoto akiomba mkate utampa jiwe. Akiomba samaki utampa joka. Haleluya. Mikate imetumika, samaki inawakilisha Roho. Amen. Asanani basi mkiomba baba yenu wewe hata wapi? Ujumbe ni kweli. Amina. Aminini ujumbe wa pesa. Amina. Tulisha pata kitu cha. Usitie mashaka. Waweza kukaa mahali fulani peke yako ukawaza wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Kwa nini umepokea kuchopokea? Alafu ukajipongeza peke yako. Ndio. Leo ukajipongeza peke yako. Ni mbarikiwa. Neno limesema wewe ni mbarikiwa. Amina. Heri wao wasikiao maneno ya unabii wa kitabu. Heri wao wasomaye na wao wasikiao maneno ya unabii wa Biblia. Na haya tunayoeleza kutoka kwa nabii Branham ni maneno ya unabii wa Biblia. Ndiye mchumba aliyethibitishwa kufunua Biblia hiyo wazi. Utapata kweli mahali pengine popote. Usipati shuleni. Mungu hajaweka shule zifasirie Biblia yake. Wala hajaweka kuhani yoyote wala fadha yoyote amfasirie Biblia. Mungu ameweka nabii wake amfasirie Biblia. Na akaweka marufuku. Usiwe na tafsiri ya kibinafsi. Usijifasirie neno wewe mwenyewe. Kwa sababu unabii hakuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Bali wanadamu walinena walioongozwa na Roho Mtakatifu. Basi na leo ukitaka ufahamu, tafuta mtu ambaye Roho wa Mungu amenena kupitia yeye. Na huyo mtu huwa ni nabii wa kizazi sawa sawa na Amos 3:7. Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Jina la Bwana barikiwe sana. Na huo ndio utaratibu wa Mungu. Amina. Tunaweza kuanza somo letu. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Niko vizuri kanisa. Nahudhuria watu ambao wako vizuri. Kama linaingia huwa nafahamu. Kama haliingii huwa nafahamu. Kuna kitu fulani Mungu alishanipea. Kama linaenda najua mnavyonyonya nguvu. Na hizo sasa nguvu zimelipungua. Kwa kuwa mtu fulani alinyonya nguvu. Na mhubiri anajisikia vizuri na vitu vinaendelea kutoka sababu kuna mtu anapokea. Kama hampokee vige nimeubia na hali ingekuwa mbaya. Na ningepata ukame wa kiroho hapa na ingekuwa na wakati mgumu. Saidie Bwana. Mwanadamu ametamani kumwona Mungu siku zote. Mungu asiyejulikana na waabuduo. Waabuduo walio wengi hawamjui Mungu. Mungu asiyejulikana na waabuduo walio wengi. Ndio kichwa cha somo langu. Yesu akakutana na yule mwanamke akasema, ninyi hamjui mnachoabudu. Lakini sisi Wayahudi, Yesu akajiweka upande wa Wayahudi, tunajua tunachokiabudu, maana wokovu watoka kwa Wayahudi. Kwa nini Yesu alikuja akiwa na hali ya Kiyahudi na huku sio Wayahudi? Alikuwa anaonyesha chanzo tutakapopata ukweli wa imani. Wayahudi anaamini Mungu nafsi moja, haamini Mungu nafsi tatu. Mataifa makafiri ndio wanaamini zaidi ya Mungu mmoja. Israeli wanaamini Mungu mmoja. Na amri ya kwanza sasa, mimi ndimi Bwana Mungu wenu mmoja, msiwe na miungu wengine. Amen.
enyi Israeli, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu pekee mmoja. Nasi tunaamini imani ya Kiyahudi. Amina. Huna budi kuamini imani ya Kiyahudi ili uwe mmoja ya watoto wa Mungu wateule. Inje imani ya Wayahudi ndio wana imani ya kweli. Mataifa mengine yote yana upotofu kasi ya Wayahudi. Amina. Kwa nini Mungu alimtoa Ibrahimu toka kwa Ibrahimu ametokea Wayahudi? Ndio walikuwa na imani ya kweli ya Mungu mmoja. Paka leo inaitwa taifa teule lilobariki. Ukiwa kinyume cha Israeli, Mungu anakuwa kinyume na wewe. Hajarishi wana mapungufu mangapi na ni wazembe vipi mbele za Mungu wao. Makosa yote hayamhusu mtu mwingine, anahusu Mungu wao na atawasamehe. Sawa na mteule. Hajarishi yuko na shida gani na ana mapungufu gani. Kama ni mteule, makosa yake yanahusu tu Mungu. Wewe mwingine hayakuhusu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo kwa Waisraeli. Na hivyo ndivyo Mungu alivyo kwa kila mteule yote amwitaye. Jina la Bwana barikiwe sana. Huna budi kutubu na uweke sawa. Na Mungu anakuhakikisha umefanya hivyo kama tu amekusudia usimame milele. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Mwanadamu, niwasomee sasa kidogo hapa mwone kwenye ujumbe wa Mungu aliye mkuu akifunuliwa mbele zetu, aya ya 19. Sasa tangu mwanadamu aweko, pamekuweko na shauku kuu katika moyo wa mwanadamu kujua alikotoka na sababu ya kuweko kwake hapa na anakoenda. Kuna mmoja tu anayeweza kujibu hilo, huyo ni yeye yule aliyemleta hapa. Na mwanadamu daima ametaka kumuona Mungu. Ndosha shauku ya mwanadamu, wanataka kumuona Mungu moja kwa moja, Mungu kama Mungu amuone. Kule nyuma katika Agano la Kale tunaona ya kwamba Mungu alijificha mwenyewe toka kwa wasioamini. Mungu yuna njia ya kipekee sana ya kuwashughulikia watu. Yeye hujificha toka kwa asiamini na kujifunua kwa anayeamini. Mungu hufanya hivyo. Yesu alimshukuru Mungu kwamba mambo haya aliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga ambao wangejifunza. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu habadiliki katika tabia zake, na yeye daima anafanya kazi zake vivyo hivyo. Tunaona katika Malaki 3 ya kwamba yeye alisema, mimi ni Mungu nisiye na kigeugeu. Mungu hana kigeugeu. Kwa hiyo yeye hutenda katika kanuni zile zile kila wakati. Sasa tukichukua kimoja cha vitabu vya kale sana vya Biblia, Ayubu, mmoja wa watu wenye haki sana katika siku zile, mtu mkamilifu katika sheria za Mungu, mtumishi muungwana, mtumishi mwenye heshima, hata Mungu akasema hapana mmoja aliye kama yeye duniani. Na leo unapaswa uwe kama Ayubu. Na wewe muamini wa leo, wewe ni Ayubu. Ayubu alikuishia maisha ya kivuli, unavyopaswa uwe. Ayubu alikuwa mkamilifu na uelekevu. Ni mwaminifu kwenye uchumi. Ni mwaminifu sana. Unaambiwa nabii Branham walikuwa mwaminifu sana kwenye neno hili. Hadi kiasi cha kwamba hata angeingia bafuni, alioga vizuri na akatumia maji vizuri. Hakuacha sabuni kilo aloa ovyo. Huo sio uaminifu. Wazee ni mwaminifu mpaka kwa kila kitu. Rama kwa mwaminifu kwa kila kitu. Rama shawahi kuhudhuria mkutano, hakula chakula kwa kuwa hajachana. Uaminifu. Kwamba vya kudowea ni dhambi. Na naendaje mkutano sijachanga hata senti moja. Hivi mlijua? Samahani, sisemi hivyo kwa sababu hujachanga hata sikuni. Ila najaribu kusaidia ujao sana kwa sababu. Anasema kukiwa na mambo ya Mungu, hujachangia, wewe sio sehemu ya hiyo kitu. Amina. Saidia Bwana Yesu. Wewe sio sehemu ya hiyo kitu. Kumbuka ulipoweka hazina yako ndipo moyo wako utapua. Amina. Wekezeni kwa Mungu. Amina. Unajua sehemu uliyokuwekeza huwa lazima utawazawaza. Kwa sababu umewekeza. Wekezeni kwenye ufalme wa Mungu, afu mtaona matokeo. Amina. Mungu hajawahi kukosa kumbariki mtu wake. Na kanuni ya Mungu, toa nikupe. Ndivyo kanuni yake. Ukiwa mgumu wa kutoa na yana kwa gumu, ndivyo alivyo. Mungu aliacha mjane amtolee senti mbili na huku ni mjane. Unajua maisha ya mjane. Hana mume, ana watoto wa kulea. Alikuwa na visenti viwili vitatu.
akaamua kumtolea Bwana. Na Yesu alikuwa pale hakumzuia. Baba mama usitoe. Unajua tuna matajiri wengi hapa wametoa, wewe usitoe. Na Bwana sema alimwacha atoe kwa sababu ndio kanuni ya Mungu ila mbariki. Kama Mungu alikuwa hajaliweka kwenye Biblia neno la kutoa siku za Ibrahimu, na akajua mtu wake atakosa kupata baraka, ilibidi Mungu amwambie mdomo kwa mdomo, toa. Amina. Kama halikuandikwa bado lisisitizwa kutoa, vipi leo andiko? Ndio liseme baraka. Halikuandikwa bado Mungu akalisema yeye mwenyewe kwa mdomo, nitolee Ibrahimu nikubariki. Soma maandiko Mwanzo 14. Kaisoma. Amen. Ibrahimu hakuwa na vitabu kama tulivyo navyo. Kwa hiyo alikuwa hana kwa kurejea, hata hakujua kuna utoaji. Mungu akamwambia toa. Toa. Nipe. Yule ni kubariki. Anayemwambia toa anamiliki mbingu na nchi. Haya sasa. Ndio. Zote ni zake, fedha zote ni zake. Anamwambia maskini toa. Ili uone kanuni za Mungu zilivyo. Jambo la kutoa si kumpa Mungu tajiri wala mhubiri, ni tendo la kuonyesha heshima na adabu. Kwamba unautii, una heshima. Leo ukiangalia kwenye ma YouTube, kwenye ulimwengu wa sayansi, wametafsiri jambo hilo bila wao kujua. Watu kule Marekani na Ulaya na kwingineko walio wengi ni matajiri sana, na kuna maskini sana kuliko Afrika. Sasa tajiri anafika mahali anaona siku zake zenyewe zimekaribia kuwa mwisho, na mamali ni mengi. Anaona ngoja ni wabariki watu fulani. Anachofanya, anachukua milioni 250. Anazificha kwenye koti bilo chakaa. Anapaka oili. Anavaa suruali imeisha. Anaonekana jamaa ana njaa vibaya sana. Anatembea na kibao, anaomba dola moja anunue mkate au apate chakula, hajara tangu jana. Anaendelea kuomba, wazungu wenzake wanapita, anafanya mpaka anafika kwa mtu fulani, anamkuta ana shilingi ndogo sana. Yule mtu anasema sina kitu ningekupa, lakini kwa kuwa wewe siku tatu hujara, anasema sasa sijara, sasa chukua tu hii. Sasa unipa kwa moyo, anasema kwa moyo mweupe mimi nitatafuta njia zangu, wewe chukua tu. Anasema asante. Anatembea hatua mbili, anarudi anasema, "Oh, una moyo mzuri. Leo nimetembea kutwa sijapata wanadamu wa karibu, dunia ilishakwisha, haina wa karibu tena. Wewe umetimiza masharti yangu. Mimi sio maskini. Mimi nimeona nimbariki mtu fulani, nina kitu fulani hapo." Anaanza kutoa hela mpaka yule mtu anaanza kulia. Sasa hiyo ndio kanuni ya Mungu. Yeye ni tajiri sana. Huwa anataka wazia katika kumi, anasema nikupe kumi na kuna nyima ulivyo mchoyo. Ni kweli. Yeye ndiye amekutajirisha akakupa uhai. Uhai unaopumua nao ni wa kwake. Yeye ndiye alikutungisha mimba kwa mama, akakuleta wewe mwanadamu, sio mdudu, sio nyoka, usiwe samaki, akakufanya wewe mwanadamu. Hiyo inatosha kusema asante Mungu. Maana ngamue inzi umekuwa inzi. Hey. Unaishi siku saba unakufa. Ndio. Kweli. Lakini amina. Alikuwaza uwe mtu na sura yake na mfano wake, na uwe zaidi ya viumbe vingine. Hilo pekee yake inatosha kusema Mungu asante. Kweli. Pamoja na hayo, akakupa akili timamu. Kuna watu wamezaliwa mtahira. Hawajui wako wapi. Hawajui hata jina lake ni nani. Yuko tu duniani kikubwa yote tu, hata ile chochote hana kitimamu. Si hivyo tu, amekumbwa na viungo timamu. Wengine wamezaliwa na vichwa vikubwa kuliko mwili, inabidi abebwe muda wote, maana kichwa, mwili hausi kubeba kichwa, ni kikubwa kimejaa maji. Wewe akakumbwa na kichwa kizuri na uko vizuri. Amekumbwa na miguu yote miwili, wenzako hata mguu pengine hawana. Amezaliwa ni kunguti kunguti tu, na mikono na macho na kila kitu pengine vimeharibika, wewe vyote viko sawa kabisa. Hiyo inatosha kumwambia Mungu asante. Nimeshaona. Pamoja na haya akakwambia tufanye mkataba. Nitakupa nguvu mwaka mzima na afya, usiugue kwenda hospitali. Utakuwa unaenda shambani kwenye ardhi niliyoiweka. Wewe nguvu zangu nilizoweka ndani yako utafukua ardhi. Afutachukua mbegu nilizofumba zina uhai ndani ufukie.
afu mimi mtanyesha mvua. Mtaji wote huwa natoa. Natoa uzima ndani yako, natoa nguvu ndani yako, afya ndani yako. Natoa shamba, ardhi. Natoa na mbegu zenye uhai ndani. Alafu natoa na mvua itakunyeshea kwenye mbegu zako. Nazimeza mimi mwenyewe naziotesha. Nitazikuza. Wewe utakachofanya nitakutia nguvu uondoe magugu yasizisonge. Ndio kupalilia. Alafu mimi nitaenda kuzikuza, nitakuza. Uweka alizeti moja, mimi nitaleta ungo mzima wa alizeti. Nitaongeza zingine 2000 kwenye kamoja. Ukipata kamhindi kamoja, nitaleta magunzi mawili yamesheheni nini mahindi kwenye mistari. Na anayepanga ile mistari ndani. Yote haya tuonage ni muujiza. Ile mistari kwenye gunza anayeweka ni nani? Nitaivisha. Nitarekebisha jua na mvua. Nitaangaza jua vizuri, vitaiva, vitakomaa. Nitakutuma nenda kakusanye mwanangu biashara yetu. Maana mimi nimetoa mtaji wote. Tumepata mwanangu gunia ngapi? 10. Sasa nipe kamoja, 9 zibaki zako. Na kunaiba. Mwizi. Nimesema amelaniwa mtu wa jinsi hiyo. Amelaniwa kwa laana. Na ukilaniwa na Muumba. Leo ukimwibia mwanadamu wenzako wanakuchoma na tai. Wanakuchoma na mafuta. Ya petroli na ya taa. Leo ukimwibia Mungu. Wazia unamwibia unayemwabudu. Wazia unaenda kanisani kwa mtu unayemwibia. Hebu ukaa utulie. Unamwibia mtu uliyemwibia. Unaabudu. Unamsema mtu unayemwibia. Msamee Mungu. Alafu unataka kupe vingine. Haleluya. Mungu ni waje. Amina. Anatakaga aone watoto walivyoema. Mnafikia jioni shariti amebarikiwa. Mungu alimfanyia jambo fulani. Akamwacha jioni shariti akue, akaondoa sasa. Akamondoa baba. Akabaki mama wanaishi yatima na mama mjane. Bado yule shatakao vizuri. Kuoa dada kanisani hana watoto. Dada tasi. Wazia kijana umepambana kuwa mwaminifu afu namchagua dada kumbe hawagi na watoto. Uko nyuma inakuwaje? Wanazungumza nini? Bado akavumiliana naye. Jioni shati si hivyo tu, maskini anagonga mawe nzege kwa mkono. Amezungusha nzinga pembeni ya nyasi. Na manguongo na matambatambara yule kigonga nsiruke sana. Anagonga hivi. Na bia namkuta anagonga zegi. Anaambia Branham, naomba uniombee. Sina mtaji, sina maisha. Afu sina watoto, ila napenda ujumbe. Naomba uniombee. Branham alimwomba. Anafanikiwa kidogo tu anajenga nyuka nyumba, kavyumba vitatu, yani chumba sebule chumba. Chumba sebule jiko. Ilikuwa nabii anasema kule kwetu tunaita nyumba ya piston. Ndio tunika nyumba kafuni. Ni jiko, sebule, chumba. Ndio alijenga John Shanti. Amemaliza tu kujenga amekaa kidogo, sauti kamjia usiku, mpe hiyo nyumba mchungaji yule mgeni anayekuja hapa, hana kwa kukaa, anatoka Canada. Uwanga anafanya mikutano hapa, mpe nyumba hiyo. John Shanti akamwambia mke wake, Mungu ameniambia tumpe mchungaji huyu nyumba. Yule mchungaji anafikiria kwa kituo cha wakimbizi, analala kwa nyumba za wakimbizi. Mungu amesema tumpe nyumba awe mchungaji hapa. Akasema kama Mungu amekwambia naunga mkono. Na Biblia inasema Mungu humpa mtu wa tabia yake. Amina. Je, ni shariti kumbe Mungu anampima aone ni mchoyo au. Na Mungu anapima. Na watu wengi hatujui. Mungu anapimaga. Anataka kufanyia kitu kikubwa. Anakuja anasema nipe hayo maji ya kunywa. Na wewe ndio yamebaki na maji ni shida kwa kutoa hapo. Sasa nipe hayo maji. Unasema yamebaki kidogo yanatosha. Ana kumbe Mungu huko nyuma ana kitu kikubwa. Anaondoka anaenda kwingine. Hivyo ndivyo mmemkosa, ndivyo tunavyomkosa sasa. Namna hiyo Kristo. Funua malaika. Akamwambia John Shalti mpe mchungaji hiyo nyumba. Na unapompa umpe kwa maandishi kwa mwanasheria kana kwamba mmeuziana ili familia yako isijikaje juu.
Sasa nyuma yako kuna familia wataanza kusema wewe mjinga unampaje watamnyang'anya mjomba. Kwa hiyo nende mkaandikia ni kana kwamba mmemuuzia. Na ukishampa ondoka na Mungu hajamwambia aende wapi. Sema wewe na nabii ndiye ameielezea hiyo. Sio mimi na wewe. Iko kwenye ujumbe. Na John Shetty anampa mchungaji na ameambia toke siku hiyo hiyo akakusanya vyombo hajua anaenda wapi. Siku ya kwanza John Shetty alienda kulala kwenye kambi ya wakimbizi. Kambi ya watalii samani, sio wakimbizi samani, kambi ya watalii. Niko John Shetty alienda kulala na familia yake na nyumba amempa mchungaji. Afu hajua aende wapi. Kesho yake ndiye akaanza kutafuta ambako anaweza kupata. Akatafuta, akatafuta, ndio akampata bibi mmoja mchane. Walikuwa matajiri, baba yake na wake alikuwa na garage. Na bibi alishabaki ni milionea yuko hapo. Ndio John Shetty akaenda kusema bibi, unaweza kwani kaza tena nikafuta mtu akunifanyia hapa usafi. Sasa chagua chumba kimoja cha geja, uondoe vyuma, uvipange kwenye kona, unaishi hapo. Mimi kodi yangu ni kufanya usafi hapo. Ndio John Shetty kaanza usafi hapo. Amefanya usafi huku ndio mshahara, ndio kodi. Na huko anaenda kugonga zege na kufanya shughuli zake ndogo ndogo. Hayakupita muda Mungu anamtokea bibi kizee huyo. Asampe John Shetty hela shilingi dola 10,000. Sawa leo na milioni 28. Yule mama akaenda, kuna kitu kinamsukuma hata kuvunja shingo. Wewe mtu wa Mungu wewe. Ninasemaga wewe ni mtu wa Mungu. Mungu akamenitokea amesema nikuazime hela. Na akaniagiza eti unafanya biashara. Kwa lugha nyingine acha kugonga zege. Anza kufanya biashara. Yeye anasema awe mama. Acha nitoe kikwazo ndani yangu. Mimi ndio nimeagizwa nikupe. Akasasa saini, jiona akasita sita. Anza saini hapa kwenye cheki akasaini. Akaenda kuchukua hela. Njiana anapita, baada ya muda kidogo anakuta nyumba fulani inauzwa dola 2,000. Anainunua. Anaikarabati na mke wake alikuwa naye anamsaidia kupeleka zege au kupaka rangi na nini. Vile ndugu alivyo na dada anasaidia hivyo. Tuma mkitaka kufanikiwa uwe kama mume wako alivyo. Usiwe kinyume, unakinzana na maendeleo na hali nzuri na usalama nyumbani. Msaidie mwenzako kwa kuwa amelemewa na umuunge mkono. Dada John Shetty akamuunga mkono, wakafanya nyumba ile, wakauza dola 6,000 toka 2,000. Tangu hapa kaza kuna majumba anauza, ananunua anauza, viwanja anauza. Nini? Na baba anasema kama miaka mingapi alikuwa na nusu milioni dola. Dola 500,000. Na ile hela alishamrudisha mama na amebaki na mtaji. Baada ya miaka 15 hakuwa na ardhi ya eka mbili, alikuwa na eka 400 si na ngapi? 4,900 eka. Eka 1,000. Wafanyakazi 1,500. Ana shamba la matunda karibu ni maeka na maeka, na nabii akaenda kupata masomo hapo. Mti mmoja ukizaa aina 9 za matunda. John Shetty akawa mbarikiwa kwenye ujumbe huu. Akachangia huduma ya Branham. Nabii anasema hakuna mtu amefanya hivi ila Mungu ndio mtoaji kuliko wote. Yaani alimsifu baada ya Mungu ndio mtoaji kuliko wote. John Shetty akachanganyikiwa kwa kubarikiwa, vitu vikawa hajui akontrol vipi pesa. Wazi akarudi kwa nabii. Sasa nimenizidi. Ulishawahi kusikia mtu anasema mali imezidi? Ndugu alikuwa mnyofu. Yale ametoa kwa Mungu bado kama hajapunguza. Anavotoa Mungu anaongeza mara ngapi? Akamwambia Bwana mnipunguze. Waomba kunipunguze hivi. Omba Mungu anirekebishie mali ziwe wastani zile ambazo na control. Bwana anasema, kwani kuna haja ya kuomba? Acha kutoa uone zinaenda wapi. Kumbe uchawi ni sisi wenyewe. Mara nyingi tukitaka kumpa Mungu tunaona tunafilisika, kumbe ndio tunajimaliza. Mpe Mungu. Alafu uone yeye anavyofanya, yeye ni tajiri. Mungu ndiye mtoaji. Naye Daudi anaweka wafu mahali sana naomba akasema hivi, Mungu sisi ni nani hata hivyo? Na tukitoa chochote tunatoa vilivyo vyako. Kwani unatoaga vya kwako wewe? Yaani akikupa ndio unatoa. Kwa hiyo unamrudishaga yeye mwenyewe vitu. Wewe mwenyewe ni wa kwake, uhai ni wa kwake, ardhi ya kwake, jua la kwake, hewa ya kwake. Sijajua kwa nini nahubiri hayo. Nimeacha ujumbe wangu. Hiyo hiyo.
nisameheni kidogo. Na nimeishia hapa. Kwa hayo ya pembeni. Naona niuli kwenye msingi. Bwana tujalie sana. Naona ilikuwa inasumbua mahali fulani. Mimi sijajua, lakini nabii alikuwa mwaminifu pia na hivyo. Alikuwa mwaminifu sana sana. Na Bwana muombea mtu. Mtu tajiri, mtoto wa tajiri. Nabii wangu maskini. Nyumba yake ilikuwa na vitu vya kawaida tu. Alianza mhudumu mdogo. Ndio ameoa tu, najua Abraham ndio ameoa tu. Alikuwa na vitu vilivyo kukunja. Wiki inapita ngapi? Mdeni akaja. Anamdai wakachukua kiti kimoja. Nae ndio na bibi harusi najisikia. Bwana amekuwa mhubiri hivyo mdogo na namna hiyo. Lakini aliyobarikiwa kineno na kimeujiza. Akamwambia mtoto wa tajiri akampa kabla ya samani. Wapitikosa mita plana mna wakamjengea jengo la ghorofa. Wakampa ili awe mchungaji wao akakata. Akaja akamwambia huyo mtoto wa tajiri akapona na mstari zote zimeshindwa. Wakaamua kumpa madola mamilioni plana akakata. Anaenda polini apige sungura, atafute mnyama winde auze aje tuze familia. Ni waaminifu ajisikia. Mungu awabariki. Nazungumzia bibi harusi anavyopaswa kuwa mwenye ukamilifu na moyo wa urekevu kama Ayubu, ndipo nilikuwa nimefikia. Haleluya. Shetani akamsaka Ayubu. Niambie, shetani hanaga mwelekeo. Shetani hanaga direction iliyonyoka. Kwa sababu hana ujumbe, hajua afanye nini. Biblia inasema akasema Mungu akamuuliza shetani, umetoa pesa? Nimetoka kuzunguka. Yeye anazunguka. Akitafuta mtu mmeze, hadi hata kama mwelekeo, huwa anafanya. Nikimba mwitu, nikifisi, kishetani kama kifisi. Kipo tu kuchunguza, kuzunguka. Nimetoka kuzunguka, Mungu hazunguka. Popote Yesu alienda kuna sababu. Popote Mungu akifanya kuna sababu. Mungu afanyaji show. Akionekana nguzo ya moto kuna sababu. Hafanyagi show za kujionyesha ovyo. Ukiona malaika kuna sababu. Ukiona nguzo ya moto kuna sababu. Popote Yesu alienda ni Bwana sema hivi. Mungu hazururi. Mungu hazururi. Huwa anaenda kwa kusudi maalum. Lakini shetani ni kizururaji. Umetoka wapi? Nazunguka zunguka huko. Ndio maana sema unakozunguka zunguka huko hujamwona mtumishi wangu huyu. yule. Siulisha mlinda. Kama ungeniruhusu tu niguse ni atakukufuru. Mungu, nabii anasema Mungu alikuwa anamjua Ayubu. Alishafanya naye ushirika. Alishajua tabia yake. Mungu akamwambia shetani nenda. Kwa hiyo najaribu kuonyesha wewe, kumbe Mungu huwa anaruhusu kutujaribu aone tutafanyaje. Mungu anaruhusu ugonjwa ukae kwako aone wewe bado unaungana niki. Wamekuombea na kuombea bado imesimama pale pale. Nikwambie sema wewe ni Mungu. Amina. Hata nijapokala chali ICU bado nitakutumikia. Hata nikafa maskini, nikafa na ugonjwa huu bado nitakutumikia. Wewe ni wangu. Ukishafanya hivyo umeshinda shida. Amina. Nikwambie majaribu huyashindi kwa chuki. Majaribu unayashinda kwa upendo. Amina. Wengi hapa ndoa zinawasumbua na mnasumbuana ume zenu wake zenu kwa sababu ana tabia fulani mbaya, ni kwa sababu umetumia hasira. Ungetumia upendo hiyo tabia mbaya ingemwacha. Shetani havumiliagi upendo. Yaani upendo unamshinda shetani. Shetani hakae mahali pa upendo. Anakaa mahali pa chuki. Ndipo anakomaga. Kikuta mnachukiana hapo ndio umemtengenezea godoro la kuchezea. Shetani ukitaka akutane vizuri uwe na chuki na wivu na nini? Yaani umemkaribisha. Kolezeni upendo, shetani hayupo. Maana yeye sio upendo, yeye ni chuki, ni wivu, ni uwaji ndio tabia yake. Upendo ni Mungu. Amina. Mke wako ana tabia fulani ambazo si sahihi. Usimgombeze. Hiyo roho ukigombeza ndio unaweka petroli. Nina kushauri kiujumbe. Sio kidunia, sio kibarozi, sio kimahakama cha dunia, na kushauri kineno. Mwite.
mwambie dada, mke wako utamwita dada pale unapomuonya nini, japo mke wako dada katika Bwana. Wewe kipenzi changu, unajua unayoyafanya nayafahamu, na si mnavyofanya na unaficha ficha vinafahamu. Sasa nataka tuende mbinguni, mimi nakupenda. Sasa sitakukagua simu wala sitaanza sijui nifanyeje, maana nimefanya hivyo hujanielewa. Na kukabidhi kwa Bwana na nakupenda. Ukiamua kwenda huko kalale huko ni wewe, ukiamua urudi hapo leo watoto takuta mimi niko hapa na leo watoto, mimi nishaamua kufuata ujumbe. Bwana akubariki. Alafu anza kushinda vizuri, sio kinafiki vizuri tu hivyo. Uone kama hiyo pepo itamshikilia. Ndio mwisho wa hiyo pepo. Sasa wewe unaanza kunyang'anya simu na toa line. Sasa unavunja vunja saa kwanza losi. Hivyo ndio unaweka petroli. Nani hapo ndio una hapo ndio unamchochea shetani. Ndio umemwekea vitu vizuri kae na vizuri. Tunapiga makofi, unafanyaje? Yaani hapo ndio unaongeza. Hiyo pepo ndio unaipalilia vizuri, idumu vizuri. Wewe kabizi kwa Mungu, unamuonyesha unampenda na vile anavyotaka muende mbinguni. Na vile umepata watoto alafu una nani wapende watoto wako? Unapofanya hivyo ile roho itaingia watoto wako, kwani wahurumi. Ninakupenda. Sitakufuatilia chochote. Ujue nakupenda. Nimejaribu kukukanya siku zote hujataka. Sina la kufanya. Sipambani na wewe. Najua sio wewe. Najua ni shetani. Lakini nakupenda. Pengine roho ya bibi wa bibi wa bibi yako. Nawe hujui. Mimi nakupenda dada, nakupenda. Mke wangu nakupenda. Nitakuombea. Baada ya mtasikia, naomba nikwambie yote. Hata yule rafiki yako Aisha mtasikia. Hata hivi na hivi. Uka na leo nini? Pepo zimemwacha. Usitumie nguvu za kibinadamu, tumia ujumbe wa saa. Hata ni mume wako anakufanyia hivyo. Mume wako anafanya, umejaribu kumkanya kumkanya, wala mwambie penzi, ndugu yangu, ndugu katika Bwana, nakupenda. Nimeacha wanaume wote nikamfuata. Umeamua uue familia yako. Unaniua mimi, unaua na watoto. Na hayo umeona ndio maisha yatakusaidia. Picha za nabii hizi hapa. Biblia hii hapa. Jumbe hizi hapa. Unaziasi. Mahubiri yote yale mchungaji anafanyaga vile unaasi. Sasa nini kwa pia? Nishaelewa kwa ukiamua kutuua na ukimu tuua. Kwa sababu sina namna. Mimi nakupenda na kudai kwa Bwana. Endelea ukiamua ulale huko, urudi kesho yako nitakupikia chakula. Nitakutengea maji. Ukiamua hata walete hapa nyumbani ni wewe. Kwa sababu nimejaribu kukukanya hutaki. Sasa sina la kufanya. Mimi nakupenda bure. Afuliache hivyo wewe. Wana hizo pepo kama zina uvumilivu. Hazivumiliaki. Tafika mahali pepo zinakaa. Upendo hapana. Na uwe ni upendo kweli kweli. Lakini unaanza kuwapigia ndugu zako. Ah, huyu mwanamke au mwanamke, anza unaharibu, unafanya kitu gani? Unaharibu maisha yako wewe mwenyewe kwa kueneza. Ah, huyu nimemfumania. Si uone nini? Ya nini? Huyo ni wa kwako. Musa anamaanisha Adam alipopata wa kwake ameshajeruhiwa na kimnyama, hata sio mwanadamu wenzake, kimnyama alibeba. Amina. Alibeba. Amina. Sasa dada katika Bwana, Eva, wewe ni sehemu yangu. Nabeba. Amen. Na nikwambie wote ni watoto wangu. Amina. Yeye alichukua hata wa yule nyoka, hata wa chukua wote na akawalea wote bila mtu kujua. Mungu ndio mbele amekuja kutuambia kwa Branham. Kule Biblia ilifichaga ikasema Adam akamjua mke wake akazaa mtoto akasema nimepata mtoto mwanamke kwa Bwana. Akamwita jina Kaini. Akaongeza kuzaa kumzaa Abel. Mbele ikasema siri zote zitafunuliwa siku za malaika wa saba. Ndio malaika anakuja anasema hivi, mlijua Kaini na Abel ni mapacha baba tofauti. Moja tabia hivi, mwingine tabia hivi. Huyu ni muuaji, ni muongo, ni nini, kila kitu. Hakai ni manake haini. Muuaji, jambazi. Jina lenyewe linaanza na mbaya. Afikitaka kujua sio. Anatoa sadaka. Mungu anakataa sadaka pamoja na Kaini. Bado hajaua. Watu wanafikiri kuua ndio ilikuwa dhambi ya Kaini. Kaini alikuwa dhambi kwa kuzaliwa kwenye ni dhambi. Kwa sababu alitokana na udanganyifu wa Edeni. Tendo la lile tu
matunda matokeo yake ni Kaini. Matokeo. Matokeo ya dhambi Eden tunda ni Kaini. Yalitokea kwenye ile jambo. Mazungumzo kati ya Hawa na nyoka, mazungumzo yao yakatokeza mzao Kaini. Amen. Hilo ni siri za ufunuo kizazi hiki. Nami nawakaribisha watu waje wasikie ujumbe wa saa. Tuko siku ambapo siri zote zinawekwa wazi. Sio kama manga wala epo wala ndizi na tutoa Eden. Ni maisha ya ndoa ilienda vibaya. Mungu amwambie tamaa yako itakuwa kwa mmeo naye amekula tunda. Wanaseme utakuwa na tamaa na mume wako atakutawala. Na utazaa kwa uchungu na tunda limelio mdomoni. Na uzazi unatokea nini? Uzao unatokea uzazi unazungumza kwa nini wakati mambo yenyewe ni kula tunda mdomoni? Sangese mtaenda uani kwa shida. Sikimepita tumboni kitaenda chooni. Lakini alichokula kilikuwa kinatokea kwenye uzazi. Hili ujue walifanya nini? Tunda la kukuna nguo zinavuka ni tunda gani? Samahani kwa mchanganyiko wa watoto na sisi, lakini mmeelewa nini kilifanyika Edeni. Ukitaka kujua kwamba nini kilifanyika Edeni, tazama ndoa ya Yusufu na Mariamu. Ndio jibu linalotokea kujibu tuhuma za Edeni. Mungu kutukomboa na anakuja kwenye ndoa ya uchumba wa Yusufu na Mariamu, kwa sababu anguko ni uchumba wa Adam na Hawa. Ilikuwa bado hajamuoa kama mke, ilikuwa wanaishi kama wachumba, hata wakujua wana kitu gani cha viungo mwilini, kwa maana walifunikwa na utukufu wa Mungu. Biblia inasema hata wakujua wako uchi, kwa hawakujua kitu chochote. Mswahili mmoja akaa kiamchanja akasema, unajua kwa nini kwa baadaye akafundisha hilo jambo. Ndio maana wote tunaozaa kwa njia hiyo wanakufa. Hamjawahi kujua sababu. Ni tendo ambalo Mungu aliwawekea wanyama, lakini mnyama huyu akafundisha wanadamu. Ndio maana mtu ambaye hakuwa hivyo akilipata na kuwa limbukeni. Tafuta mtu wa kijijini akizibuka mjini, huwa anawazidi wahusika. Tulisha zidi na wahusika. Humwani mnyama duma kitafuta kitoto, wala kitafuta mnyama mwenzake uwe wajike kipindi chochote. Ni kwenye kipindi kicho kusulia kuzaa tu peke yake. Na akisha maliza hivyo anakaa mwaka mzima. Lakini mwanadamu ambaye nilimbukeni kwenye hilo jambo, masaa 24. Kama kuna mahali patasema kweli ni kwenye ujumbe wa saa. Kama kuna mahali patasema ukweli hata kama ni aibu, lakini ukweli ni kwenye mimbara ya William Marion Plan. Naye mhubiri hulazimika kusema vitu fulani ambavyo hata hatataka kusema, lakini ni neno la Mungu linamlazimisha aseme. Linamuumiza au halimuumiza au linaumiza mtu fulani, kweli ni kweli ili tupone. Ukitaka mpate mtu ambaye ni mzuri kukamlia chipu, ni yule ambaye kama vile hakuonee huruma, kumbe ndiye anakusaidia. Nakana sema jibu hii, huyo hakusaidii. Mpate yule anaye chana kabisa, nafa anatoa kiini. Hata unalio unapiga mateke, lakini kimesha toka kiini. Na kesho umesha pona. Hivi ndivyo tunahubiri uchumbe wa saa. Mungu nabariki sana. Ninawapenda. Mungu akamtafuta Yusufu na Mariamu kabla hawajakaribiana. Mungu naye akaweka mtoto ndani ya mwanamke, kama shetani alivyoweka mtoto ndani ya mke wa mtu. Naye Mungu akaweka mtoto ndani ya mke wa mtu. Afa kaenda kwa mke wa kwa mwanaume yule. Yusufu. Sina mimi. Ukamshakia. Ni mimi. Ni mimi Mungu. Mimi sijafanya kama nyoka. Mimi nimenena neno. Na sijamharibu. Nimeweka mimba akiwa kufuri imefungwa. Nyoka alivunja kufuri. Mimi sijavunja kufuri. Wewe Mungu ni fundi. Mungu ni fundi. Na akasema mchukue ila usimguse. Na Adama alichukuaga. Alichukua na akamgusa na huko ameguswa. Yeye kule kwa nyoka kule. Nyoka ilipofanya uharifu na Adam naye akachukua akafanya uharifu. Huko
huku Mungu akafanya jambo la neema na la takatifu na kamwe Yusufu siguse. Na komboa kizazi changu kilicholeta itilafu Edeni. Alikuwa anafungua kitendawili cha Edeni. Kule shetani lilitime na mimi huku nimetime. Amen. Hivi ndivyo Mungu alivyofanya. Ndipo tukapata mkombozi asiye na hitilafu. Akitukomboa kwa tendo la njia mbaya tuliyokuja. Na akapita akapita kwa tendo zuri kwa kuumbika. Alafu akaja akatukomboa. Alikuwa anapita ile njia tumepita lakini akapita iliyo takatifu. Tumbo la kibikira safi hajamjua mme. Na Yesu akatokea pale kwa tumbo la kibikira. Kuonyesha Kaini alipita kwa tu kwa hali mbaya na aliingizwa kwa nguvu kwenye mlango uliofunjwa. Na tangu wakati huo Mungu akafanya agano na mwanamke. Hajafanya na agano na mwanamke wa wanyama wala ni mwanamke wa mwanadamu. Mungu alishaweka kufuri kuanzia anazaliwa. Ole wake atakayevunja kufuri. Ndio maana hii ni mambo ya nguvu na mambo yake na mambo yake ukiharibu yana laana tangu mwanzo. Hata kabla Biblia haijahubiriwa, wazee mkiwa hapa, mabibi na mabana mabizetu mkiwa hapa, mtaniunga mkono ya kwamba tendo hilo limekuwa likichungwa hata na vizazi na vizazi na kabila na kabila. Uliyemuoa yuko salama? Kama angedanganya sisi kwetuko zamani hizo walikuwa wanachukua mbuzi wanamnuiza maneno wanafunga hapa. Kama amedanganya, mbuzi atalia na kulia mpaka anakufa bila mtu kumgusa, kuonyesha hayuko salama ile binti. Uone kwamba ilikuwa na nguvu. Leo wameidhoofisha. Binti ni msibe yuko kwao. Walio wengi leo na wasimbe. Na wanapigwa mali nyingi na wasimbe. Wakati ile hela ya mama ilikuwa ya shukrani, asante kwa kunilelea. Kunilelea salama. Mama, asante, sina cha kukupa. Asante, hela ya mama ni kuonyesha umelea binti vizuri. Leo mnakula ya wizi. Kanajua wanaume wote mtaa. Alafu jamaa anajitokeza na shikwa na ngozi. Wewe uliye bainika ndio umeshikwa na ngozi. Wote waliopita hapo wenyewe ni bure. Wewe ndio unakamatwa. Ambapo nitakao kuambia tu wewe beba tu. Utatupa tu zile mali za kawaida. Wewe bebaga tu kwa sababu. Wanaita njerekia. Leta njereka, yani za kukupikia tu chakula kwa sababu hata hivi umekuta sio msichana. Tuna mabinti wengi nyumbani sio wasichana. Walisha kuwa mama. Tulipaswa tujue jambo hilo na tuzingatie. Nazungumza haya kwa sababu Mungu ameyanena. Najaribu kuwaonyesha tulipofika na dunia ilivyoharibika. Rejeeni kwa Mungu, mtubu na turudi kwenye neno la Mungu la kweli. Na Mungu atasamehe jambo hilo kwa sababu tuko kwenye kizazi kiovu. Kizazi chochote kiovu kinatafutaga ishara. Na Mungu alisema nitawapa ishara ya Yona. Ni Kristo baada ya kufa na kufufuka ataonekana tena. Na leo ujumbe huu ni katika kizazi kiovu ndio Kristo ametokea. Mungu abariki sana. Ayubu alikuwa na moyo wa uelekevu na mkamilifu. Alikuwa mwaminio halisi. Alitamani kumwona Mungu akawaza hivi. Alright, ningepata Mungu yuko wapi? Kusema Ayubu utazipata hizo. Ningepata yuko mahali fulani, ningeenda kufungua mlango na kubisha na anikaribishe. Nami ningeongea naye. Ayubu yuko kwenye uchungu, anajikwarua majipu, nyamajipu, huko anawaza Mungu. Right, ningemuona. Na nijua naishi nyumba gani, mahali hapa anapoishi, ningeenda kugonga hodi. Ni hayo yanapita moyoni. Mtu mwenye shauku hiyo, Mungu lazima ajionyeshe. Amina. Ukiwa na shauku ya kujazwa na kwamba kuna nguvu fulani, ni kuna jamii mitume na manabii. Leo hiyo tumeikosa kanisa, lakini mimi naiamini inaweza kanitokea. Madam una hamu hiyo, kilindi kikita kilindi, kuna kilindi cha kuita. Usingekuwa na kiu isipokuwa kuna maji. Usingekuwa na njaa isipokuwa kuna chakula mahali fulani. Usingekuwa na hamu ya jambo fulani isipokuwa kuna mwitikio wa kujaza hiyo hamu. Kabla ya kujawa na pezi na samaki kwenye mgongo ilibidi kuwe na maji, na sivyo ile pezi ingekuwa halina maana. Kabla ya kujawa na mti wa kumea popote ilibidi kuwe na ardhi. Kisha Mungu aliumba ardhi, alafu akaiamuru ardhi iite mpaka mti utokee.
kwa kila kitu kiko kwa kusudi fulani. Hujawa na hamu ya kumwabudu Mungu isipokuwa yupo mwomba Mungu mahali fulani wa kuabudiwa. Hujawa na hamu ya kuponya isipokuwa yupo mponyaji mahali fulani. Kabla hujaugua yeye alikuwa mponyaji. Kabla hujapotea alikuwa mwokozi. Kabla hujataka unge tukampa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kabla hujahitaji mtu akufie yeye alikufia bure. Unakuja duniani alishamaliza madeni yako yote. Nani anayetaka zaidi kuokoka wewe? Ni wewe au ni Mungu? Ni Mungu. Anayetaka uponywe ni nani kati ya wewe na Mungu? Ni Mungu. Kuna mtu mmoja akamwambia Yesu, ukitaka nitakase sana takasika. Na akatakasika kwa sababu Yesu anataka. Hata leo yeye ndiye anayetaka. Hukumuomba shuka kutoka mbinguni afanyike mwanadamu akufie msalabani, alishuka kwa hiari yake mwenyewe. Yeye ndiye anakutaka sana uokolewe kwa unavyotaka kuokoka. Amina. Wakati huu kuomba mlete Bwana mnakuonyesha ukweli sasa yeye alishughulikia. Hiyo mara kine Mungu alishughulikia, alijua wewe utakosa kitu fulani. Na Mungu akakutumia nabii ili akulete kwenye kweli zake. Jina la Bwana barikiwe sana. Unaona Mungu anavyokupenda, anavyotupenda. Wajua anakupenda kuliko unavyojipenda. Hivi mlijua ninyi ni wa thamani? Wa thamani kuliko dhahabu, wa thamani kuliko fedha, wa thamani kuliko rubi, wa thamani kuliko chochote. Bahari zote ungesimamisha pamoja, usiuze thamani yake haifiki kwa thamani yako. Ungechukua mbingu na nchi na vyote vilivyomo uviuze kununua nafsi ya mwanadamu mmoja, usingepata nafsi hata moja, thamani yake ni kubwa. Chukua rundo lote la dhahabu na mawe ya thamani duniani, rubi na kila kitu na tanzanite na kila kitu, uweke kwenye mizani ya ile ya balance ya kulinganisha. Huku weke nafsi ya mtoto wa Mungu, nafsi moja iliyopotea, thamani yako iweke upande wa kwanza. Na hayo mawe yote ya thamani weke upande wa pili, bado nafsi itashusha mizani. Kwa sababu nafsi ya mtu mmoja akitubu ni furaha mbinguni. Nafsi moja ya mtu wa Mungu ilisababisha mwana wa Mungu kufa msalabani. Ndugu dada wa Kirando, yeyote yule, mama, baba, babu, kijana, yeyote, wewe ni wa thamani sana kuliko chochote umewaza. Wenda hata jirani hakujui wewe ni nani amekudharau. Wenda hata mwenyekiti wa kijiji hakujui, hata mtata barozi, lakini mbingu zinakujua. Mungu anakuita kupitia ujumbe huu kwa watu wa kawaida na kundi la wachache ambao waliodharauliwa na watu wa kawaida na maisha ya kusukuma. Wanazisukuma maisha, lakini ndani yao kuna kitu kinamwita Mungu aliye hai. Kuna kitu kinapiga kelele. Wana anaona hana viatu hata vya kubadilisha, hata nguo nzuri kufanya Jumapili hawana, lakini moyoni kuna kitu kinapiga kelele kwa ajili ya Mungu. Na sauti hiyo inakuita kupitia watu hawa kawaida. Njoo kwa Mungu anayekuthamini. Wewe ni wa thamani sana, ndio maana tumekuja. Tumegharimia gharama zote na kuacha shughuli zetu kwa ajili ya wewe mmoja mwenye dhambi. Mungu anakutaka. Wewe na mkutano huu wote na gharama zote tulizotumia ni kwa ajili ya nafsi moja. Kama itapatikana hiyo moja, gharama zote zitakuwa zimetumika vizuri. Wala hakuna hasara, nafsi moja tu. Inahitajika nafsi moja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anathamini mtu mmoja peke yake. Kama ingekuwa wale 99 pengine wameokolewa, hana haja kutubu, lakini mmoja tu hajaokolewa, mbingu yote ingezizima na Mungu angeacha shughuli zote na kushuka na kufanyika mwanadamu na mfie huyo mmoja kama ingehitajika. Lakini alishafanya hivyo tayari. Wewe ni kukubali tu, kabla hata hujaja yeye alikushughulikia. Mungu, mwanadamu ametamani kumwona Mungu kila wakati. Na ujue kwamba kuna Mungu aliye hai. Mwanadamu kwa vivyo najua kuna kitu chenye uwezo zaidi ya yeye. Na amekuwa kibahatisha kwa kukisia. Anatafuta mti mkubwa wa eneo hilo. Kwa sababu Mungu ni mkubwa, hajui yuko wapi. Anatengeneza kajumba na amwabudu hapo, na viungu anaweka na tupombe ndani na anazushia ushanga. Anaanza kutafuta Mungu aliye mkuu. Kuna kitu, kuna roho iliyo kubwa kuliko yeye. Hiyo inamtangazia moyoni anataka kitu cha kuabudu, hajui kiko wapi. Atatafuta mti mkubwa, atatafuta mawe makubwa, atatafuta dimbwi kubwa la maji, atatafuta ziwani, atafanyiza ibada yoyote ile, atatafuta mzimu fulani, atatafuta mganga wa kienyeji fulani ajaribu kumuenzi kana kwamba yeye ni kinga yake. Hiyo yote ni kuonyesha mwanadamu anahitaji kuabudu kitu fulani, lakini hajui ni kiko wapi.
Ayubu akatamani angemwona Mungu. Wakati anapita moyoni, Ayubu akaanza kuvunjika moyo. Maana naugua. Akaanza kuilani siku aliyozaliwa. Heri jua lisingechomoza. Heri ningepanwa nife wakati nazaliwa kuliko tabu inapitia. Pamoja na yote hayo hakuacha kujua yupo Mungu. Alijua yupo Mungu kwa vyovyote hata napitia shida. Hakuacha ujumbe wa saa yake. Pamoja na tabu yote na mawazo yanapita niani, bado hakuacha ujumbe. Mke wake sema achaie, achana na hii, haina msaada. Sema dada, unaongea kama wanawake wa pumbavu, ila wewe sio pumbavu. Unaongea na wale, unaongea kama wale, ila wewe sio yule. Wewe ni dada katika Bwana. Hivi tupate mazuri tu na mabaya ya nani? Kama ndio ya Mungu ni nzuri, hata hapana yake ni nzuri. Tukiomba akasema hapana, kama ndio mapenzi yake, hiyo bado ni nzuri. Ayuba alisimamia hivyo. Ayuba kaanza, yako matumaini kwenye mti. Ukikatwa baada ya muda fulani, kipindi cha kuchipuza, kisiki kinachipuza matawi machanga kuonyesha kuna uhai. Nalo huwa likichanua, ikifika muda fulani lenyauka, nadondoka chini, na kiangazi kinakuja natikita kabisa, natisha kabisa. Tiki tiki, na upepo unakuja unapeperusha mavumbi yake. Lakini kwa harufu ya maji ya mvua ikishanyesha masika, huwa hilo linaota tena. Lakini mwanadamu akifa sijawahi kuona kirudi. Yalikuwa anapita niani. Wakati anaenda kupita na anahamu kuona Mungu, kileta angefungua mlango apige hodi kwa Mungu, Mungu yote alikuwa anasikia. Hakuna muda uliopita zaidi ya kuona upepo wa kisurisuri huo unasogea. Aliona kimbunga hicho shwi. Ikaja kasema mbele zake, anasikia sauti naongea. Kama mwanaume jifunge viuno, nami nitakuuliza maswali kama unafahamu. Ulikuwa wapi nipoweka misingi ya dunia, na wakati nyota za asubuhi zipo imba na wana wa Mungu wakapiga makelele, wewe Ayubu ulikuwa wapi? Mungu wakati anaenda kumswali hayo, ndio Mungu akaja kumfunulia kwamba wewe Ayubu ulikuwa pamoja nami kabla kuwekwa misingi ya dunia. Sivyo tu, Mungu akamwonyesha Ayubu kwamba umeniona kwa maumbile, kwamba ua likichanua likiota lichanga, na likichanua limekoma, na likishafika umri fulani linazeeka linajikunja, na huwa linakufa linadondoka chini. Lakini ndio mwisho wake? La, ua inapita na kipindi cha kibunga na kipindi cha kiangazi kinapita, ni mtu amekufa yuko kaburini. Lakini harufu ya maji ni katika ufufuo, ua hilo hufufuka tena likawa jipya. Nimeonekana kwa maumbile hivyo, nikijitangaza Mungu kwamba baada ya kifo kuna ufufuo, baada ya mwanadamu kufa kuna uzima. Maumbile yanaonyesha hivyo. Jua likichomoza asubuhi ni mtoto mdogo amezaliwa mchanga, na linatetemeka kama kachanga anapotetemeka kwa bado mdogo, analia ngengenge. Jua likimemetesha magharibi mashariki asubuhi, na likifika saa 4 mtoto ameingia shule chekechea darasa la kwanza, mpaka saa 5 amemaliza masomo yake, saa 6 anaanza maisha, saa 7 ni mtu mzima, anaenda kutumikia mpaka saa 8 saa 9 ni mtu mzima. Inafika saa 10 anaanza kuzeeka. Saa 11 ni babu kizee ameinama jua la magharibi. Saa 12 ameinama kabisa bibi na babu. Alafu ikishakuchwa amekufa. Anapitia giza nene la kaburi la kifo. Je, ni mwisho wa jua? La. Kesho yake mashariki tena jua linachomoza, likitangaza kwamba kuna kuzaliwa, kuna kuishi, kuna kuzeeka, kufa na kufufuka. Maumbile yanasimulia jambo hilo. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda? Amen. Hayo Mungu alikuwa anamuonyesha Ayubu kwamba mimi Mungu napatikana kupitia maumbile unazokanisoma ukaniona. Kabla Biblia hii ya maandishi hajakuwepo, Mungu alijitangaza kupitia maumbile. Mungu anajifunua kwa njia nne ambazo mpengine ningepata nafasi kwenye kipindi hiki ningesema, lakini muda wangu umeisha. Njia ya kwanza Mungu anajifunua ni kupitia maumbile yake. Njia ya pili ni kupitia neno lake Biblia. Mungu anajifunua kupitia neno. Hapo mwanzo kulikuwa neno, na neno kwako kwa Mungu, na neno alikuwa Mungu. Biblia ni Mungu katika chapa. Ni Mungu akiandikwa kwa herufi, kwa sababu Mungu ni neno.
Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu hujifunua kupitia neno lake. Hata hapa ninapohubiri ni Mungu anajifunua kupitia neno lake. Wewe si zaidi ya maneno yako. Ulivyo wewe na maneno yako yako hivyo hivyo. Na Mungu yuko sawa na neno lake. Vile nimesema kwenye neno ni vile ndivyo alivyo. Bwana tujalie sana. Kisha Mungu hujifunua kupitia mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Hiyo ni Mungu anajifunua ya tatu. Namba tatu ni Mungu mwenye akijifunua kupitia mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye aliyemfunua Baba. Huyu ndiye anakaa kwa kifua cha Baba na kaja akafunua sura ya Mungu. Yesu ni onyesho la upendo wote wa Mungu. Yesu ni onyesho la tabia za Mungu alivyo. Yesu aliumba, Yesu alihurumia, Yesu alifanya kila kitu. Alikuwa anaonyesha Mungu vile alivyo. Mungu amejifunua kupitia mwanae. Namba nne, Mungu amejifunua kupitia watu wake. Amejifunua kupitia manabii na watu wake, kanisa la Mungu ali hai. Ni Mungu akijifunua. Na ndio maana siku ya hukumu ile atawaambia watu fulani, nilikuwa uchi mkanivika, nilikuwa mgonjwa mkaiyo, wakati utauliza wapi Bwana? Asakadi mlivyowatendea hawa mlikuwa mnanitendea mimi. Ningieni katika furaha ya Bwana wangu. Mungu hujifunua kupitia watu wake. Bwana Yesu tubariki sana. Ayubu alimwona Mungu kwenye upepo akisulisuli. Mungu akiwa amejivika koti la upepo. Mungu hujifunua kupitia maumbile. Akaona upepo unavuma vuu, akasikia sauti inaongea kupitia huo upepo. Alafu Ayubu akainama kifudifudi, akamjua ni Mungu anayeongea. Na Mungu akamthibitisha, haikupita muda akamwonyesha ono. Mungu akivaa mwili kwenye ono pale kwenye chumba cha Ayubu, akaona Mungu anakuwa mtu. Akaona Mungu anahubiri, akaona Mungu anaokoa watu, akaona Mungu anaponya watu, akaona Mungu anakufa msalabani. Ayubu yuko kwenye ono, anaona Mungu anazikwa mwili wake, anaona Mungu anakuja anafufuka kwenye mwili, na anafufua mwili wa Ayubu, na anafufua mwili wa mke wake, na wa Ibrahimu, na wa Sara, na watakatifu wote. Ayubu akiendelea kuona hivyo, akapiga makelele. Alipiga makelele. Akasema wangu yu hai. Nijapokufa na kaliwa na mabuu ya mwili wangu huu, bado kwenye mwili wangu huu nitamwona Bwana. Macho yangu hakika yatamwona Mungu. Ayubu alipotoka kwenye ile ono, akamwita mke wake, njoo. Njoo dada katika Bwana. Si nilikuwa nakwambia kwamba hii imani siwezi kuiacha. Nishahakikishwa hii ni Mungu. Sasa dada, nikifa nizikeni. Alikuwa ameona ono. Kwenye pale palipotokea upepo kisusu na akafanyika ni mwanadamu na akafia. Na Mungu akaja akaona ni Mungu anafufuka na anafua mwili wake, sasa hapa hapa. Nisike hapa hapa. Na Ayubu kwa alipokufa akamzika. Yake ikaenda, hakuna aliyejua chochote kuhusu. Ikaenda na kwenda miaka. Amekuja kutokea Ibrahimu miaka. Ibrahimu alitoka Uru wa Kadayo. Akatokea hapa kaja Harani, katoka Harani kaenda Kanani. Akapapata mahali apoona ndio hapo. Kumbe roho wa Mungu anamwambia hapa hapa. Ibrahimu, jua hapa. Jenga madhabahu hapa. Hapa hapa maeneo haya. Usiende mbali. Bila yeye kujua, ila kwa kuongozwa na Mungu. Akajenga madhabahu, akamtumikia Bwana. Akajenga kambi hapa, akaanza kuishi. Kwenye nchi ya watu anasubiri ahadi ya Mungu. Ikapita muda mpaka Sara akaja kazeeka. Nao baadaye tunavyojua hadithi ile waelezea mtoto na kadhalika, lakini baadaye Sara akafariki. Apofariki wanasikia Ibrahimu anawaambia watu, enyi watu wa mji huu, mimi sijapata eneo bado. Wanchi, naombeeni mniruhusu nizike maiti wangu atoke mbele zangu. Sasa wewe bwana mkubwa, wewe mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, wewe mzike Sara popote unapotaka, vyote ni viwanja vyako tunakupa. Sema hapana. Kama nia yenu nizike maiti wangu, niombeeni kwenye pango la Makpela kwa muhiti Mwefron, ndiko nataka nizike Sara. Kwa nini Ibrahimu alingangania kule? Alikuwa wa kiroho. Mungu alimuongoza mahali Ayubu alizikwa. Hilo lilikuwa linapita kwenye ulimwengu wa roho na hakuna anayejua. Ni siri za Mungu huwa anazifunua kwa watu wake. Wakaenda sasa, ni nini hii mzee unataka huku? Ngoja, wakamwenda huyo Mwefron, waza mzee anataka kuzika maiti. Ah, azike popote kwenye eneo langu. Azike kwanza ni baraka. Ibrahimu sema hapana, haiko hivyo. Kama nia yako ni njema nizike maiti wangu, shamba lako lote hapana. Nataka unipe tu kwenye pango la Makpela, eneo hilo.
eneo hilo na miti iliyo ndani yako yakinisha yote humo. Wakapima eneo. Akasema chukua burasi hapa. Vya bure huwa vina masimamo. Mara nyingi sitakage vya bure. Vina masimamo. Na vitakufanya uwe mtumwa wa mtu fulani. Ibrahim anasema niuzie kwa bei halali ya wafanyabiashara. Amen. Jamaa akasema kwani shida ni nini Ibrahim? Mimi ndio nataka uniuzie kwa bei halali na mashahidi tuandikiane. Kisheria kabisa. Wakaandikiana, wakaandikiana, Ibrahim akapima fedha za wakati huo akamlipa halali. Biblia inasema ikawa miliki yake ya kusikia maisha yake yote na kizazi chake. Isaka kumbe anasikia. Miaka imeenda Isaka na mzaa Yakobo. Baadaye Rebeka kaja kafariki kabla Isaka, akazikwa hapo. Isaka naye kaja akazikwa hapo. Yakobo alikuwa alishaona babu na mama walishazikwa wapi. Wakaenda mpaka Misri. Yakobo akawaita watoto wake wote na Yusufu akiwemo. Sasa wanangu nikifa msinizike Misri. Nirudisheni kwetu. Lakini mpaka pango la Makpela alipozikwa Ibrahimu na wengine, nami mnizike hapo. Hawakujua ni nini. Kumbe Yusufu akapata ufunuo kwamba ni nini kinaendelea. Kama neno linalohubiriwa hapa, kuna watu wanapata ufunuo. Kuna kitu kinaumbika ndani cha kiroho. Tofauti na vile ninavyoongea, kuna sauti nyingine nyuma ya kiungu inayofanya neno liwe hai na upokee kitu cha kiungu. Yusufu wakati anasikiza na wenzake, yeye akadaka kile baba yake anamaanisha. Siku zikaenda, Yusufu akaja. Na alipokufa Yakobo, wakaja akamchukua baba yao, wakina Yusufu wakaenda kumzika sehemu ile ile. Na Yusufu siku za baadaye naye akaja akasema, ndugu zangu, hakika Bwana atawajia. Na niwaambia hakika Bwana atawajia. Na kuonyesha ni hakika kweli tutarudi kwetu. Nikifa msizike maiti yangu haraka. Iacheni kwenye sanduku iwe kumbukumbu kwenu ya kwamba nimesema tutaondoka. Wakati mnaondoka chukueni mifupa yangu mkaizike Makpela. Amen. Kwa liwaachia kumbukumbu. Na sisi dunia hii tunaoishi, Yusufu wetu Yesu Kristo alishaacha kumbukumbu, kaburi liko wazi. Amen. Kwamba watu wa ukoo huu wanaoitwa wa Kristo kuna siku wataondoka. Kaburi liwe wazi. Mnazika watu, mnazika watu, lakini la kwangu kuonyesha tutafufuka liwe wazi. Na kaburi la mtu wetu kuonyesha nchi yetu tutaondoka siku moja kutoka hapa tena nchi yetu. Kaburi la Wakristo, mwanzilishi wa Kristo, kaburi liko wazi kuonyesha sisi ni wa kuondoka. Amen. Naamini hivyo. Amen. Sisi ni wa kuondoka. Mtu wetu alishatangulia mbele akituwekea njia tayari na makao tayari. Jina la Bwana barikiwe sana. Watu wametamani kumuona Mungu, lakini wamemwona Mungu katika sura mbalimbali. Ayubu katika upepo kisusuri. Siku moja naye Musa akataka muone Mungu, ndio hamu ya mwanadamu. Alipotaka muone Mungu, akaona Mungu akamwambia panda kwenye kilima, kwenye mwamba. Alipopanda kwenye mwamba, afu Mungu akamwambia nitapita. Alipopita akaona mgongo wa mwanaume, hakumuonyesha sura. Akaona tu mgongo. Na akaona Mungu akijifunua kupitia umbile la mwanadamu, lakini hakujionyesha sura. Ndio hapa mbeleni tunaona Wayunani wanakuja kumuuliza Filipo, sisi Wayunani wa mataifa tunataka kumuona Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Mwanadamu alikuwa na hamu ya kutaka kumuona Mungu. Na kumbuka njia ile ile Wayunani walikuja, ndio njia kila mtu atakuja. Lazima upate mtumishi fulani akuonyeshe Yesu. Tunataka kumuona Yesu. Amen. Wakaenda kumwomba Bwana, wanataka wakuone. Na akajionyesha kwao. Na akawaambia, ngano ikikaa hivyo hivyo itabaki hivyo hivyo yenyewe. Haina budi kuanguka chini kisha ilete mazao mengi. Amemaliza. Ni mambo ya kiroho hayo. Kwa lugha nyingine, mimi Yesu kuniona, mtaniona nikiwa kanisa. Nitakuwa mwingi siku za mwisho. Ndio Wayunani mtaniona. Nyinyi watu wa mataifa mtaniona nikiwa nimevaa mwili wa ndugu na dada siku za mwisho. Ngano ikibaki yenyewe hivyo hivyo ni yenyewe, itatakiwa ikaanguke chini. Yesu alikuwa anaonyesha kifo, na baada ya kufufuka atakuwa roho, ataingia ndani ya watu. Ndio majibu aliwapa. Na leo Yesu kumuona, utamwona kupitia waaminio, ndugu na dada. Amen.
Leo wengi wana hamu ya kumuona Yesu, wana hamu ya kumuona Mungu. Utamuona Mungu kama Mungu. Mungu ni uhai. Utaona Mungu alivyovaa mwili. Na utamtumikia Mungu kwa mtu. Hii ndio shida na ugonjwa wa kila kizazi. Watu wametamani wamuone Mungu kisha wamtumikie Mungu, wampe na hela, wampe na kila kitu. Kumbe Mungu yuko miongoni mwenu siku zote akiwa ndugu na dada. Siku moja watu fulani wakatembea toka Yerusalemu kwenda Emau, na mtu mgeni akawa miongoni mwao, naye akanyaga anapiga na story. Amasa mnazungumza nini hivi mnavoondoka na kutembea kwenda Emau? Sasa wewe ni mgeni katika nchi hii, hujui yaliyotendeka. Wakuu wetu wa dini wamemwoa mtu tulikuwa na matumaini naye. Tulizana atakuwa mtu mkuu na mtawala na atatoka kwenye mikono ya utumwa ya wakoloni. Lakini leo ni siku ya tatu tangu alipotuambia atafufuka. Watu wa dini wamemwoa, watu wetu wakuu wa dini wamemwoa, na huyo mtu angalia. Watu wa kwetu wameenda pale, wakadhana amefufuka, wakaja katuambia dada zetu baadhi waaminio, lakini mpaka leo ni saa 9 hatujamwona. Yaonyesha tu hiyo ni hadithi, hatujamwona. Na leo wengi mnatamani kumuona Mungu, na hivyo ndivyo mioyo yenu ilivyo. Lakini Mungu amekuwa akipita katikati yenu. Unampita na unamvuka kwa sababu ulishaweka mawazo. Vile atakujia, haji vile unawaza, anakuja vile ameahidi. Mungu yuko vile sawasawa na ahadi yake ilivyo. Na siku zote anakujaga sawasawa na neno la wakati huo. Kizazi hiki Mungu amekuja katika sura ya mara 4. Na mara 4 ni mjumbe pamoja na waaminio. Sisi ni mara 4. Na kila kizazi kikija huwa kinanukuu maandiko yanayowahusu wao. Tafuta maandiko yanayokuhusu kizazi hiki. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu yuko vile alivyo kwa sababu na ahadi yake. Ahadi ya neno la Mungu leo liko vile Mungu amesema ndivyo Mungu alivyo. Leo umbo la Mungu likoje na utamwonaje? Utamwona yeye akiwa kanisa halina ila wala wala kunyanzi. Kitu kisichokuwa na ila wala kunyanzi wala doa ni Mungu pekee aliye mtakatifu. Na Mungu pekee ndiye atafaa mwili wa kibinadamu akiwa hana kunyanzi, hana wa, hana doa, hana lolote kama hilo la uchafu wa dunia hii. Atakuwa pure na atakuwa ndiye anaitwa kanisa la Mungu. Amen. Amen. Tuko pamoja. Amen. Hajarishi umezaliwa wapi na umeingia kwenye uchafu gani, havina mahusiano. Damu ya Kristo pale Kafari yatosha kuosha uchafu wote. Ndio maana sema haya, njoo tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama tunalikubali neno la Mungu na kutembea kama ilivyo, tutafaidika na manufaa ya Kalvari. Kalvari ilimnunulia mwamini kila ahadi, kila baraka ambayo Mungu aliwapea watoto wake iko kwa mwaminio leo. Matunda yote ya Kalvari, wewe ndio mnufaika mkuu. Yale Yesu ametenda Kalvari, anayeweza kunufaika kuliko wote wa vizazi vyote ni wewe. Mungu amelipa. Na wewe ni mtu maalum sana. Ngoja nirudi nyuma kidogo nipate. Tunaishi kizazi ambacho sasa mwanzo na mwisho vinaungana. Yaani vinaungana. Alfa na Omega kinakuwa kitu kile kile. Kabla hajawa Mungu, kwa sababu Mungu ni kitu cha kuabudiwa, kabla hakujawa nyota, vumbi na atomu na Mercury, wala tone la maji, wala vumbi, wala nyota, wala mwezi na jua, havipo kabisa. Hakuna chochote. Hiyo hali iliyokuwepo ilikuwa ni yeye. Amen. Alijaza nafasi yote na milele yote, naye aliitwa milele kuu. Hana pa kuanzia, hana pa kuishia. Hiyo hali iliyokuwepo ilikuwa ni yeye. Amen. Ni uzima mtupu. Haleluya. Ilikuwa ni yeye, uzima mtupu. Amina. Hana mwanzo, hana mwisho. Anafunika milele yote na wakati wote. Yeye ndio kila kitu, yeye ndio yote hiyo. Sasa ndani ya hiyo yote hiyo, ndani yake mlikuwa na sifa. Haleluya. Sifa ya kuwa baba na hana watoto. Sifa ya kuwa mwokozi na hana kuokoa. Sifa ya kuwa mponyaji na hakuna mgonjwa. Sifa zote ziko humo ndani. Uzima na ufufuo ziko ndani na hakuna aliyekufa. Ndipo hiyo milele kuu ikaamua ijifunue, kwa maana kukaa peke yake haina maana. Amina.
Lete niseme, hebu niseme hivi. Huko kwenye misitu ya Kilando na kwenye ziwa la Kilando, hii ziwa Tanganyika, alafu eneo hili uko peke yako, ingekuwa ni jambo zuri. Alafu kumbe wewe ni fundi, daktari, wewe ni msomi, wewe ni mtu wa maana sana, alafu uko peke yako. Hata usomi huo una maana? Hata udaktari una maana? Hata ufundi wako una maana? Wewe ni fundi ujenzi, wewe ni fundi seremala, wewe ni daktari, wewe ni msomi, wewe ni mwalimu, wewe ni mambo yote ambayo nao mwanadamu iko nayo, sasa yote yako ndani yako, una maarifa yote hayo, unatengeneza ndege na nini, afu uko peke yako. Ingekuwa na maana? Hivi ndivyo Mungu aliona kuwa peke yake haina maana, akaamua kujifunua kupitia sifa, na zile sifa ndio zikatokeza matunda upande ule. Ili awe Mungu hiyo milele, ilibidi ijiumbie mwili kwa kuanzia, na huo mwili ulikuwa ni nuru. Milele ikatokeza nuru, nuru kwa mwanga, afure mwanga ukawa na umbile la binadamu. Una kichwa la kisi kama hiki, una mikono la kisi kama hiyo, na miguu ukishika ishiki, hauna mifupa wala nyama, ni nuru tu. Afu hiyo milele Mungu yote kaingia ndani katumbukia. Ndio tunampata Bwana Mungu. Na hiyo nuru iliyotokea kwenye umilele huo ndio inaitwa mwana wa Mungu. Amina. Alikuwepo kabla viumbe vyote. Amina. Yeye ndio chanzo cha vyote. Ndio anasema anaitwa neno, kisha anaitwa logos. Anaitwa theophania kwa lugha ya Kibiblia. Sasa usikie. Ndio unaweza kusoma ile Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko nuru. Nayo nuru ilikuweko pamoja kwa Mungu, nayo nuru ilikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa hiyo, wala pasipo yeye kufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlima kwa uzima, ule uzima wa milele ambaye ni Mungu ulikuwa ndani ya hiyo, ndio inaitwa nuru. Amina, amina. Nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza haikuiweza. Amina. Alikuweko ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Lini huyo nuru alikuweko duniani kama sio kuvaa mwili aitwa Yesu? Na hubiri habari za Mungu yule ambaye watu wanamwabudu bila kumjua. Mungu ni uhai, na uhai wako uona kwa macho, yabidi uone kwa umevaa umbo. Na Mungu daima ameonekana kwenye umbo fulani: wingu, nuru, haleluya, nguzo ya moto, malaika, mwanga, hivyo mtu. Mungu ndivyo ametokea kila wakati, kaki akiamua anaamua umbo lote. Kwa Musa alijitokeza, moto unawaka kwenye kijiti, afu ikasema malaika wa Bwana, na huku ni moto, alafu anasogea anasema, Musa, Musa, vua viatu vyako, hapa ni mahali patakatifu. Sauti inanena kutoka kwenye kile kijiti, sauti inanena kutoka kwenye ule moto, afu namwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Inajitambulisha kuonyesha Mungu anavaa nuru, Mungu anavaa umbo la malaika, Mungu anavaa maumbo mbalimbali. Hivi ndivyo Mungu, ukitaka kumuona alivyo, utamtambua kwa tabia zake. Nampenda, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo Mungu anajidhihirisha kabisa kwa jamii ya binadamu, alifanyika mwanadamu Yesu. Leo ni shida, zaidi ya miaka 2000 watu hawajajua Yesu ni Mungu. Na ukiwauliza anasema Yesu ni mwana wa Mungu tu basi. Tena alitumwa kutoka kwa Mungu na Mungu akabaki mbinguni. Hiyo ni akili ya kitoto. Amina, amina. Ni akili ya kitoto ya kichekechea. Mtoto wa chekechea ukisema moja ongeza moja haelewi. Paku seme mbuzi moja, alafu uko na mbuzi mwingine, ukiweka wote wawili, ukiweka pamoja na saa wawili, ndio saa moja ongeza moja ni mbili. Sawa. Tatu ongeza nne ni ngapi? Hajui. Sasa una ng'ombe watatu, alafu mtu mwingine kuongeza ng'ombe wa nne. Sasa itakuwa saba. Sasa ndio hiyo, tatu ongeza nne ni saba. Inabidi mfundishe hivyo. Tatu toa moja, hajui. Una ng'ombe watatu, kitoa moja na baki na ng'ombe wawili. Sasa kumbe ni kutoa. Lakini moja toa tatu,
Haiwezekani, sema haiwezekani, haiwezekani. Hapo yuko la kwanza au la pili. Akifika la tano, unaona akili zimekomaa kupambanua. Unamwambia sasa moja toa tatu inawezekana. Kwa nini? Una deni tatu. Wanakudai shilingi tatu ukapata shilingi moja. Kwa hiyo ukilipa utabaki na deni mbili. Ndio kumbe moja toa tatu ni hasi mbili. Na hapo akili zishakomaa. Ndivyo ilivyo kwa masuala ya kiroho. Masuala ya kiroho sasa leo, mwamini wa leo amekomaa akili za kiroho, anapaswa fundishwa mambo makubwa. Mambo ya maana, mambo ya kweli. Yesu ni Mungu kamili. Si ubaki tu kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mfano wa shilingi yenye sura mbili. Tumejifunza upande mmoja ni kwenye shilingi ya zamani kuna picha ya Nyerere. Lakini geuza upande wa pili kuna mkono. Kuna mwenge, kuna mkono umeshika nini? Mwenge, ile shilingi ya zamani. Upande wa pili sura, upande wa pili imeshika nini? Mkono umeshika mwenge. Sasa wengi tumejua tu upande mmoja. Leo tunageuza upande wa shilingi. Na wahubiri habari za Mungu yule ambao watu wanamwabudu bila kumjua. Kauliza wa Pentekoste, Yesu ni Bwana, utasikia amen. Yesu ni Kristo, amina. Yesu ni Mungu, kimya. Wana mabudu Mungu wasiemjua. Liza wa Katoliki, Yesu ni Mungu, Mungu mwana, lakini yeye ni wa pili, nafsi ya pili kutoka kwa Mungu. Wasa ni Mungu mwenyewe kamili na ndiye Baba. Alafu huyo anemkana wanamwimbia nyimbo. Huyo anemkana wanamuomba kwa jina lake. Hatuna Mungu wawili, tuna Mungu mmoja. Paulo akakuta watu wa Athena akasema nyinyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Nimepita pita kwenye mji wenu wa Kirando nimekuta kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Sasa basi nimekuja niwahubiri habari zake huyo ambaye nyinyi mnamwabudu pasipo kumjua. Amen. Na Yesu akamwambia yule mwanamke kwamba mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua. Mungu hapatikani Yerusalemu wala milimani. Mungu anapatikana katika roho na kweli. Amen. Na kweli ni neno lake. Amen. Mungu yuko kwenye neno lake, kisha Mungu ni roho. Amen. Utamwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Leo nataka niwaonyeshe watu kwa Biblia wanayoisoma siku zote. Siku moja nikakutana mtu wa dini ya Kiislamu akimpinga Yesu sio Mungu. Kwa sababu Mungu hazaliwi, Mungu hafi. Nami naungana na yeye kwamba Mungu hazaliwi wala Mungu hafi. Haleluya. Amina. Preach brother. Amen. Lakini Yesu ni Mungu. Mungu kamili na mwanadamu kamili. Amina. Kama tunasoma maandiko kweli, tutatoka kwenye akili za kitoto, tutakuwa sasa watu wazima katika kiroho, ya kwamba uelewe Mungu alijifunua katika mwili wa kibinadamu unaoitwa mwanadamu Yesu. Aliyekufa Kalvari sio Mungu, ni mwili alimokuwa naishi Mungu. Aliyezaliwa na Mariamu sio Mungu, ila ni mwili ambao Mungu aliumba ndani ya mwili wa Mariamu. Ni vazi ambalo Mungu alikuwa anavaa. Fazile la nje likuwa mtu kamili mwanadamu. Mwenye kula, mwenye kuongea, mwenye kusinzia, mwenye kulala usingizi, mwenye kuugua rohoni, mwenye kulia machozi. Mungu haliagi machozi, lakini yule mtu alikuwa analia machozi. Ilikuwa ni vazi la Mungu aliyoliumba yeye mwenyewe la utu wa kibinadamu. Afu Mwenyezi Mungu akajificha ndani ya ule mwili. Alitumia vyote viwili kwa nyakati mbalimbali. Ilipofika ubinadamu akawa mwanadamu kamili na akahitaji msaada kwa Mungu. Alipofika kuwa Mungu akawa Mungu kamili na akafufua wafu. Amen. Na akaumba. Haleluya. Aliumba mikate akaongeza na samaki akaongeza. Hiyo sio mwanadamu, hiyo ni Mungu. Akiwa mwanadamu aliumwa njaa, akaenda kulani mti ambao hauna mtini, ambao hauna matunda. Hapo ni mwanadamu. Lakini huyo huyo aliye mwanadamu anageuka hapa panakuwa Mungu, analisha watu zaidi ya 10,000 mikate mitano na samaki wa Mungu.
hiyo ni zaidi ya Mungu. Akiwa mwanadamu, haleluya, alilala usingizi kwenye mashua, amechoka, amehubiri kutwa, mwili umechoka, hapo ni mwanadamu. Lakini alipoamshwa kwenye mashua, kuna bahari imechafuka, akasimama hasa bahari tulia. Alikuwa zaidi ya mwanadamu, hiyo ni Mungu. Aweza kutuliza mawimbi akamsikia akinena, mawimbi yanasikia kwa kuwa aliumba. Bahari natulia na upepo unatulia kwa sababu aliumba. Vimesikia muumba. Alikuwa mwanadamu, alipoenda kaburi la Lazaro akilia, mwanadamu Yesu, mwanadamu kamili, na akaugua rohoni pamoja nao na akahuzunika na akalia. Haikupita muda akapaza sauti, hapo sio mwanadamu tena, hapo ni Mungu. Mtu aliyekufa siku nne, mtu aliyeoza ndani ya kaburi, na kaburi inanuka na inzi wanatokea, na dada yake mtu akasema ananuka. Asa amini, utaona utukufu wa Mungu. Nimesema Yesu akaugua rohoni kama mwanadamu, lakini alipopaza sauti ni zaidi ya mwanadamu. Lazaro joku, uzima na ufufuo ni Mungu. Mtu aliyekufa siku na karudi akiwa hai na kala na chakula, hiyo ni zaidi ya mwanadamu. Shida ni kwamba wanashindwa kujua wakati gani alikuwa mwanadamu, wakati gani ni Mungu. Maandiko yanasema huyo atakayezaliwa Isa, huyo Muislamu nikaongea naye vizuri, naye akasema, nikasema kwa Biblia wao mnachambua vitabu, vingine mnaviamini, vingine hamviamini. Sasa niambie, unaamini vitabu gani kwenye Biblia? Akasema Agano la Kale na Injili. Kwa Paulo hatuamini. Nikasema na mimi sitazungumzia kwa Paulo, tuishie injili mpaka Agano la Kale, nikuonyeshe Yesu ni Mungu. Amina. Nikasema unamwamini Isaya ni nabii wa Bwana? Sasa kwa moyo wangu wote. Sasa Isaya alikuwa anamtaja nani huyu nje na Yesu? Ni nabii gani huyu ametimiza maneno haya? Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Nje ya Yesu ni nani katimiza maandiko haya? Nabii huyu ananena habari za nani? Ni zake mwenyewe au za mtu mwingine? Nani huyu ambaye ni mtoto mwanaume amezaliwa? Ni Mshauri wa Ajabu, na Mshauri wa Ajabu ni Roho Mtakatifu. Ni Mungu mwenye nguvu, sio Mungu mdhaifu. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hatuna baba wa milele wawili, tunaye mmoja. Huku ni mtu amezaliwa na ni baba wa milele. Ni nani huyo mwenye sifa hizi? Nje ya Yesu, Mfalme wa amani. Nani huyu? Unajua, akataka kurukia pekee, akasema subiri hapa nifafanue. Hakufafanua. Huyu nabii Isaya anena habari za nani? Na nabii huyu mnamwamini Waislamu? Isaya alichosema ni kweli. Huyu Mungu mwenye nguvu ni nani? Mshauri wa Ajabu ni nani? Baba wa milele ni nani? Mfalme wa amani ni nani? Tuambie hapo. Tukitoka hapo ndio twende kifungu kingine. Asa nataka ambapo Yesu mwenyewe alisema hayo umesoma, ambayo Isaya tu amesema. Nikasema sawa, twende ambako Yesu mwenyewe amesema, tusikie Yesu anajisema yeye ni nani, maneno yake. Si umesema naamini injili? Asa twende Yohana 14:7. Yesu ni nani? Wanamwabudu Mungu wasiyemjua. Hivyo ndivyo vizazi vyote vimekuwa, wanaabudu kitu wasichojua. Lakini sisi kwa imani hii tumekuja kuwahubiria yule Mungu wa kweli ambaye wanamwabudu pasipo kumjua. Haleluya. 14 Yohana injili. Haleluya. Mstari wa 7. Anasema Yesu kwa maneno yake mwenyewe, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Hapo brother, Yesu anatukumbusha kwamba ala, eti Baba tunamjua tena tumemuona. Mitume waisema Filipo
akasema utuonyeshe baba ya tutosha. Yani utuonyeshe baba utakumemaliza mambo yote. Leo Yesu tumalizie swala hili. Limetusumbua maishani. Wewe unasema baba mbinguni, baba mbinguni, baba mbinguni. Sasa leo umesema tumemuona. Tena tunamjua. Tuonyeshe baba tulizike. Tumalize ubishi wetu wote. Sikiliza. Amen. Filipo akamwambia Bwana tuonyeshe baba yatutosha. Yesu akamwambia mimi sio mwingine. Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote hizi. Wewe usinijue Filipo? Simesema tutafutana hapo jisema mwenyewe. Yeye anajisema mwenyewe yeye ni baba. Na wamemuona. Na Isaya inaunga mkono. Tumepewa mtoto mwanamume. Na uweza kifamba kwa begani mwake. Ataitwa mshauri wa ajabu. Mungu mwenye nguvu. Baba wa milele. Mfalme wa amani. Na Yesu anasema siku zote nimekuwa nanyi. Usinijue wewe Filipo. Yani hunijui Filipo. Mimi siku zote nimekaa na nyinyi miaka mitatu na nusu. Hujanijua. Bado tu hujamjua baba. Hujui kwamba mimi niko ndani ya baba na baba ndani yangu. Ukiniona mimi tumemwona mtu yule yule. Hivi Yesu kuwa ndani ya baba na baba kuwa ndani ya Yesu ni nini? Hiyo lugha ni nini? Asa aliye niona mimi amemuona baba. Basi wewe wasemaje tuonyeshe baba? Yaani kwa sasa wewe mbona umechanganyikiwa? Unataka baba gani tena? Kwa lugha nyingine unataka Mungu gani tena? Leo tunayemwimbia nyimbo huyu tunayemwita Yesu ndio baba wa alipokuja akasema akajiweka binadamu akasema ninyi hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Watu wengine wakija kwa majina yao wenyewe mnawapokea. Nimejua ninyi hamna upendo. Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu hamjanipokea. Wengine wakija kwa majina yao mtawapokea. Kumbe hili jina Yesu lilikuwa la baba yake. Kabisa. Yesu manake Yashua. Yashua manake mwokozi. Haleluya. Na Mungu alisema nitakuja nitakuwa mwokozi wa dunia. Amina. Na Mungu kuwa mwokozi hawezi kuokoa akiwa na umbo la Mungu. Inabidi aokoe akiwa na umbo la binadamu. Amina. Kwa sababu nao waokoa ni wanadamu. Sheria za Mungu zilikuwa zinasema hivi, aliyepotea akitaka kukombolewa, ndugu yake wa karibu wa jamii yake ndiye aje mkomboe, mwenye uwezo na mali za kukomboa, kulipa gharama. Na Mungu akaona, akija kama Mungu hatakuwa jamii yetu. Maana sisi tuko kwenye mwili, yeye hayuko kwenye mwili, yeye ni roho. Kwa hiyo ibidi roho ifae mwili. Roho atakujia Mariamu. Na nguvu za aliye juu zitakufunika. Na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mtakatifu wa Mungu aliye juu. Kwa Mungu alijiumbia roho, mtakajiumbia mwili, vazi la kuvaa, hema ya kuingia akiwa duniani. Hiyo hema ikaitwa mwanadamu Yesu. Amen. Mungu alipiga hema pamoja na wanadamu. Akatutazama kupitia macho ya Yesu. Akatuombea kupitia mikono yake. Akatugusa tukapona. Ndipo Yohana mwanafunzi wa Yesu anasema, lile tulilolisikia tangu mwanzo, lile tulilolisikia sasa tumeliona na mikono yetu imepapasa. Hilo nini? Akasema kwa habari ya uzima wa milele, tumeuona na tukaushika uzima wa milele. Umedhihirishwa kwetu. Uzima umedhihirishwa. Uzima umeonekana. Macho yalikuwa nasikia sauti tu. Baadaye macho yakaona. Baadaye mikono ikagusa. Na kitu chenyewe ndio uzima wa milele. Na uzima wa milele ni Mungu. Mfano mdogo tu niwaonyeshe. Mungu akija akikuta wewe ni msukuma ila kufundisha vizuri, atakuwa msukuma. Atavana yale maandani yake,
na matairi ya gari na maringiringi miguuni na mikononi. Atachunga na ng'ombe, atakuwa na fimbo na anakuwa msukuma ili ampate msukuma. Asante. Tuko pamoja. Mungu ndivyo anafanya. Anachukua gahari yako ulivyo, ndivyo na yeye anajifunua vile ulivyo. Sasa ili atupate sisi, ili tuweze kumjua, ilibidi afanyike jamii ya binadamu. Na aongee lugha ya kibinadamu. Na akuwe kama mwanadamu. Na aishi kama mwanadamu. Na ale kama mwanadamu. Lakini alikuwa zaidi ya mwanadamu. Sasa turudi mafundisho ya chekechea kiujumbe. Kio. Nani hapa anajua mahindi anyoshe mkono? Mahindi tu haya tunayosaka. Mimi wa kwangu sijanyosha. Sijawahi kuyaona. Mahindi unajua yakoje? Hujawahi kuyaona mahindi, ila ushaona punje za mahindi. Ndio. Sawa. Ni kweli. Amina. Amina. Mahindi ni uhai. Amina. Huwezi kuona uhai wa mahindi. Uhai unaishi kwenye kini. Kile kini kimebeba uhai usioonekana. Na kini kimebeba gara la nje. Hii cheupe hiki. Chenye ganda. Ndio tunaita punje. Ya mwindi. Mtoto wa mwindi. Lakini mwindi wenyewe hujai kuona. Huo mwindi ni uhai. Kama ungeweza kuuhoji huo, naongea kama binadamu, ungekupa maswali na ungeshindwa kujibu. Ungekwambia mimi unavyoniona hapa, niko na mtoto wangu muhindi punje. Lakini ukiniweka chini, mimi ni mizizi, mimi ni pua, mimi ni majani, mimi ni mberewele, mimi ni guzi. Mimi ndivyo nilivyo, niweke kwenye ardhi uone nilivyo. Najifunua. Kisha mwisho narudi kwenye punje, narudi kuwa punje. Amina. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Ukiona punje ya mhindi, umeona mahindi. Basi wao wasemaje, tuonyeshe mahindi. Haya sasa. Hapo. Amen. Aliona mahindi, mapunje yale ameona mhindi. Mhindi huo ndo kila kitu. Mhindi ile punje ina mizizi. Punje ile ina mabua. Punje ile ina majani. Punje ile ina mberewele. Punje ile ina guzi, ina mahindi. Ipande chini uone. Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Amina. Kwa hiyo punje ikikwambia mimi ni mtoto wa mhindi, utakata? Afikwambia mimi ndio mahindi yenyewe, utakata? Hivyo ndivyo Yesu alivyo. Ukimwona Yesu umemwona Mungu. Basi wewe wasemaje, tuonyeshe Mungu. Mtu huyu mwenyewe anasema mimi naenda kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Sehemu nyingine anasema mimi najitakasia watu wangu mwenyewe, niliowafia mwenyewe, nikawasamehe mwenyewe. Na damu nayo atakasa, akasema ni damu ya Mungu mwenyewe. Sasa nikuulize, Yesu matirio yote kuwa mwanadamu yalitoka wapi? Kwa Mungu. Mungu mwenyewe ndiye aliumba seli ndani. Kwa Mariamu Mungu hakuchukua chochote zaidi ya kuazima tumbo la uzazi. Nimetoka Sumbawanga na kibaisikeli kimkweche. Nami nataka nije hapa nikiwa nimepiga suti. Nami nina mafumbi kwa sababu nimetoka Sumbawanga safari ndefu sana. Na azima chumba cha bibi kizee hapo pembeni na badilisha suti. Yule bibi kizee alichonisaidia ni chumba cha kubadilisha suti, lakini sijachukua chochote kwake. Kwa Mungu akataka aje duniani. Anatokea wapi? Akaazima chumba cha bikira. Abadilishie mavazi. Alikuja akiwa nguzo ya moto, akiwa nuru. Sasa nataka aje awe mwanadamu, alale na ugali tunaokula, alale na usingizi tunaosinzia. Anafanyaje? Mariamu, niazime tumbo la uzazi, nibadilishie mavazi, nije huko kwa wanadamu niweze kuishi pamoja nao. Akasema na atakayezaliwa huyu mwite Yesu, atakuwa Emanueli, Mungu pamoja nasi. Akaazima tumbo la Mariamu, akaumba yeye mwenyewe seri hai
za damu zikaongezeka zikaongezeka zikawa tishu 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 zikawa organ katengeneza kichwa kiwiliwili kila kitu alafu Mungu akaingia ndani ya mtoto. Haleluya. Afa kazaliwa kwa hiyo mtoto Jehovah ndani ya holi. Muujiza wa ajabu. Akijifunza kusimama Mungu akipiga hatua za binadamu Jehova akifanya tetete tembea baba baba tembea kumbe ni Mungu anaonja hatua zetu akakuwa akakuwa kufikia mtoto kama chekechea miaka 12 akaenda kwa walimu kuwahoji maswali wanashindwa kujibu kumbe ndani ni mzee wa siku nje mtoto mdogo miaka kama 12 ndani ni baba wa milele ni mfalme wa mali. Amina. Hiyo ni ishara ya milele sana. Na wapeni ishara ya milele. Mungu ndani ya holi. Mungu kitoto kichanga. Mungu kifanya kidogo. Wakasema dogo. Walimu wa sheria. Mbona wahuji kwenye Sunday school? Asa shule ninayo hakuna anijua ila baba. Naomba nami niwaulize swali. Sasa uliza. Kwani Kristo ni mwana wa nani? Wakasema wa Daudi. Sasa vipi Daudi katika roho anamuita Bwana? Vipi Daudi katika roho anamuita huyo Kristo Bwana na huku ni mwana wa Daudi? Walishindwa kujibu. Mama yake amempoteza siku tatu. Unaona? Na Yusufu wanamtafuta miongoni mwa ndugu. Wanamtafuta kwenye makundi. Leo mapentekoste na makanisa mbalimbali yameshamsahau kwenye sherehe mbalimbali. Wanamtafuta kwenye makundi. Hayupo. Rudini mlipomwacha. Yuko kwenye neno lake. Yeye yuko kwenye neno lake. Haleluya. Fanyeni safari enyi makanisa. Rudini mlipomwacha. Wakakuta anahojiana. Yesu yuko kwenye neno lake. Alikuwa hekaluni. Mariamu alikosea jambo fulani kama Pentekoste leo ilivyokosea. Sikilizeni mnielewe. Mariamu hapo mwanzo alikuwa ameshuhudia kitu cha kweli. Nimepata mtoto mwanaume kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wote waliamini. Hata Yusufu alishuhudiwa, huyo mtoto ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usimtilie shaka Mariamu, mchukue. Amepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ndio ushuhuda, ushuhuda, ushuhuda. Mariamu na Yusufu walijichanganya kwenye dini za madhehebu wakasahau ushuhuda. Amina. Makanisa yamechanganya kwa madhehebu yamesahau ushuhuda wa kimbinguni. Tukio la kimbinguni wakaligeuza likawa la kibinadamu. Eti wanarudi pale hekaluni wanasema Mariamu anamwambia, "Mimi na baba yako Yusufu tumekutafuta kwa bidii." Yesu alikataa. Amina. Hukujua ya kwamba alipasa kuwepo katika kazi ya baba yako? Yesu kwa namwambia, mimi sipigi randa mbao. Mimi siko kwa Yusufu, baba sio Yusufu. Niko kwenye neno la baba. Na tafanya kazi ya baba yangu. Nyumbani mwa baba yangu kwenye hekalu. Hii nyumba hekalu sio ya Yusufu. Hii ni nyumba ya Mungu. Niko nyumbani mwa Bwana. Mariamu anataka haribu ushuhuda. Ulituambia mtoto ni wa Roho Mtakatifu, leo unatuambia mtoto ni wa Yusufu. Pentekoste mwanzo imekuja sema vipawa ni vya Roho Mtakatifu. Leo anaenda chuoni kusomea wapate cheti. Wao wachungaji. Mlituambia ni Roho wa Mungu. Mbona leo mnataka vyeti vya elimu? Tunahitaji tukio la mbinguni. Tunahitaji tukio la mbinguni. Haleluya. Yesu ni baba. Yesu ni mwana. Yesu ni Roho Mtakatifu. Yeye ni vyote katika vyote. Sikilize. Shida ni kwamba akili zetu hizi za kibinadamu mbele za Mungu ni za kitoto kichanga. Kwa ni Roho wa Bwana pekee aweze kutusaidia tukagundua mambo haya. Yesu ni nani hasa? Amina. Kwamba Mungu alibaki mbinguni amekaa kitako, alafu mtu mwingine Mungu wa pili anawafia wanadamu. Manake sifa zote zingekuwa kwa huyo.
Ukisoma Biblia inasema kuna kiti cha enzi hiki kimoja. Na ukisoma Biblia mwana kondoo yuko katikati ya kiti cha enzi. Kwao wanang'ang'aniana kiti wamekaa. Wamepangana pale pale kwa kiti wakarudikana. Biblia inasema kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Tunamfahamu Yohana, mwanafunzi wa Yesu. Ilikuwa Yesu akikaa popote na anaenda kuegama kifuani. Siku moja Yesu akamwambia Petro, hivi nakupasaje wewe nikisema huyu akae mpaka nijapo? Wakaelewa huyu mwanafunzi hata kufa mpaka Yesu aje. Lakini kumbe Yesu alikuwa hamaanishi. Yakupasaje, inakuhusu nini nikisema huyu akae mpaka atakapokuja? Lakini Yesu alikuwa anamtolea unabii wa jambo fulani. Kwa sababu Biblia inasema waliwaua wanafunzi wote kasoro Yohana mwanafunzi wa Yesu yule mdogo. Wakajaribu kumuua kwa upanga kwa kila hali wakashindwa, wakasema ni mchawi. Wakamfunga kitambaa cheusi wakampakia kwenye meli za Kirumi, wakampeleka kwenye gereza la Kirumi mpaka huko Patmo kisiwani. Alafu wakaondoka. Akabaka kafungua kote maji. Kuna mtumbi, hakuna kwa kwenda. Kuna nge, kuna nyoka, mamba na kila kitu. Yale mtegemea Mungu. Amina. Biblia nasema mimi Yohana ndugu yenu mwenye kushiriki mateso na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Aliomba na kuomba na kuomba katumbukia ndani ya siku ya Bwana. Haleluya. Nikasikia nyuma yangu sauti kama sauti ya baragumu ikilia kwa sauti kuu. Nipogeuka nione sauti. Amina. Nione sauti. Amina. Akaona mtu mfano wa mwanadamu. Mungu ni waacha. Amina. Jina la Bwana barikiwe sana. Amina. Nipomuona nikaogopa. Nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema usiogope. Yule ambaye Yohana alikuwa anamwegemea kifuani, alipoenda mbinguni akakuta ni mwingine wa ajabu. Sio yule Yesu aliyemzoea. Akakuta yani ni wa ajabu mpaka kanyamonyea chini. Yule mtu ambaye ni Yesu akaweka mikono juu yake akasema usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Sasa nakusomea. Ni nani huyu? Ukikataa Yesu sio Mungu, ukatae maandiko yote haya. Ufunuo 1:17. Ndio wangu umeisha. Namalizia kidogo tu. Bwana Yesu unawabariki. Amina. Ninampenda Bwana Yesu Kristo. 1:17. Sikiliza. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema usiogope. Mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Ni nani huyu ambaye ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai na alikuwa amekufa sasa yuko hai milele na milele? Ni nani? Jina la Bwana barikiwe sana. Yohana, waraka wa kwanza Yohana 5:20. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:20. Kama mko pamoja nami, jina la Bwana barikiwe sana. 20. Nasi tunajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja. Wote tunajua hivyo. Haleluya. Anaposema mwana wa Mungu ni ule mwili alimokuwemo Mungu. Haleluya. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Naye ametupa akili, yani ufahamu. Na ametupa akili tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Unasema sijatosheka bado. Nakuletea. Nakuletea. Hivi ndio tu. Kama na maswali niandae. Nathibitisha leo maneno ya Yesu ni mwana wa Mungu yako mengi. Leo nathibitisha tu Yesu ni Mungu mwenyewe. Nimegeuza upande wa shirini. Amina.
kwamba haitoshi tu kusema ni mwana. Ni mwana ule ubinadamu, lakini ni Mungu ule utu wake. Yeye ni Mungu asilimia mia moja, yeye ni mwanadamu asilimia mia moja. Yeye ni vyote viwili viliishi pamoja, mtu, mwanadamu na Mungu, vikawa mtu huyu. Tuende Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 3:16. Na bila shaka, bila shauri, bila tashwishwi, bila magombano, bila ubishi wowote, siri ya utauwa, siri ya uungu ni kuu. Amina. Siri ya Mungu ni kubwa. Ehe, nataka kusema Mungu alidhihirishwa katika mwili. Yaani Mungu alijifunua katika mwili. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akajulikana kuwa na haki katika roho. Amina. Katika roho alionekana ni haki tu. Amina. Na Mungu peke yake ndio haki. Amina. Haleluya. Akaonekana na malaika, ndio na malaika walimuona alipofaa mwili. Ndio. Maana malaika waje kumuona Mungu mbinguni ni moto ambao huwezi kukaribia. Ni nuru ya ajabu. Malaika wanafunikaga mawazao, nyuso zao, haje kumuona. Alipovaa mwili ndio akamuona Mungu. Ha, na Yesu akamwambia yule nani, yule mwanafunzi Nathanaeli, akasema umeshangaa hiyo? Utaona vipi malaika wakipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu? Amina. Kwa sababu ndio malaika walimuona Mungu akiwa amefanyika mwanadamu. Ndio nao akasema, "Eh, kumbe ndivyo alivyo." Akahubiriwa katika mataifa. Huyu tunayemhubiri duniani kote. Amina. Ni yeye. Akaaminiwa katika ulimwengu, huyu tunayemwamini ni yeye. Akachukuliwa juu katika utukufu, huyu aliyechukuliwa ni yeye. Bwana tujalie sana. Unasema haitoshi, nakuletea wengi. Ukisema Yesu ni Mungu asa, lakini Mungu mwana, Mungu mdogo kwa Baba, nataka nikuonyeshe Yesu ni Mungu mkubwa, na ndiye Mungu mkuu kuliko wote, na hakuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Tito 2:13. Tukitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake, sio zake, nafsi yake kwa ajili yetu, ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia wengine, na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Si hapo tu, naenda. Biblia nzima inasema Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu. Warumi 9:5. Warumi 9:5. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Yesu ndio yuko juu ya mambo yote, ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Ndio maana akiwa duniani aliweka tu swali la mtego mdogo. Asante. Enendeni ulimwenguni kote kwa mataifa, mkihubiri injili, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sio mkawafanye kuwa Moravian, sio mkawafanye kuwa Pentecost, sio mkawafanye kuwa Katoliki, sio mkawafanye kuwa Assemblies, sio wa Sabato, mkawafanye kuwa wanafunzi. Siku zote tutakuwa wanafunzi. Siku zote tutajifunza neno. Amina. Amina. Na kuwabatiza kwa jina la Baba na Mwana, sio na la. Hiyo naongezaga. Biblia inasema hivyo. Ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jina sio majina. Amina Bwana. Alafu akasema, tazama nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa lugha nyingine nawaagiza hivi, nitasimamia mwenyewe, nitakuwepo siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, ukamilifu wa nyakati. Mbele akasema, msitoke Yerusalemu, kaeni humu mjini mpaka uwezo wa Baba uje.
yule roho atakapokuja ndiye atawatia kwenye kweli yote, atawakumbusha mambo niliyowaambia, atawaweka kwenye kweli yote na atawapasha habari ya mambo ya jana. Wakawa waaminifu, hawakuondoka. Sivyo tu, Petro anakupa funguo, utakaolifunga hapa limefungwa na mbinguni, utakaofungua hapa limefunguliwa na mbinguni. Hivi mtu akikupa funguo, si maana yake mlango umefungwa? Na sivyo, hiyo funguo haina maagizo yote hayo. Baada kagundua hawawezi kuelewa mpaka awafungulie yeye mwenyewe akiwa roho, ndio maana kaacha funguo kwa Petro. Utafungua siku ya Pentekoste, wanafunzi wakahubiri, watu wakasikia kweli, wakachoma mioyo yao, wakauliza mitume, Petro na mitume wengine, tutendeje? Tuingiaje kwenye Ukristo? Tufanyeje? Tumefanya uhalifu kumsulubisha Mungu mwenye uzima, akawa amevaa mwili. Tumekosea, maana Petro alimalizia kwa kuambia, haleluya, amen, aliwaambia, tuisome Matendo 2. Sitaki niwaambie mimi mwenyewe, utasema yeye anajisemea. Tusome Matendo 2:36. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Amina. Huyo Yesu mliyemsulubisha ni Yehova na ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema waliposikia haya wakachoma mioyo yao. Yahudi kicho mchoma moyo ni kujua Yesu kumbe ndio Jehova. Yesu kumbe ndio Kristo, ndio Roho Mtakatifu mafuta. Roho alikuwa juu ya huyo mtu, afu ni Jehova kumbe. Wakachoma mioyo yao. Wayahudi kutubu ni kugundua huyu ni Mungu. Amen. Wakasema tutendeje? Wamechomwa. Tufanyeje? Tumekosea hivi. Uhalifu mkubwa tumefanya mabaya. Petro na mitume, jamani, tufanyeje? Sasa tubuni. Watubu nini? Kanisani mwao walikuwa kupata mzizi wanapiga. Maana yake hawakuwa wazizi. Wazizi walikuwa alishawatenda. Watubu nini? Watubu kuamini uongo, imani ya uongo ya Mafarisayo. Watubu kuamini Masadukayo. Watubu kuamini Ukarinayo. Usiu nini? Ni madhehebu yote yale. Watubu, kutubu ni kugeuka. Leo tukisema tubu, si kwa sababu wewe ni mzinzi tu, kwa sababu una madhehebu ya uongo. Kurudi kwenye njia ya kweli, kwenye ubatizo wa kweli, kumwamini Mungu wa kweli. Tubuni kila mmoja wenu mkabatizwe. Ehe, ubatizo Yesu alisema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Petro akasema kwa jina lake Yesu Kristo. Sasa unasema Petro ndiye aliyesema, sio Yesu aliyesema. Shida tu ni kushindwa kuelewa mwalimu anasema nini. Mimi nishawahi kuwa mwalimu wa shule, nikafundisha hata chekechea. Ukiwa upande wa chekechea wako huko, ukasema mbili mbili, yeye kula atafanya mbili mbili, ataifanya kinyume kwa sababu anakuingia. Inabidi ukae upande wao. Na uwe mwanafunzi. Ndio mnachora pamoja nao hewani. Mimi. Mimi. Lakini ukisema sema mbili, utasikia sema mbili. Na anasema sema mbili. Chekechea. Sema tatu, nasikia sema tatu. Hivi ndivyo wanavyotufanyia. Yesu amesema jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Unasema jina la Baba na Mwana. Mbona ulisemi? Mbona unarudia swali? Si utaje hilo jina la Baba na Mwana. Yesu alitaka wataje jina la huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio wabatizie watu. Hivi nikisema mmoja ongeza tatu, ukasema jibu la moja ongeza tatu ni ngapi? Ukasema ni moja ongeza tatu, utakumepata. Na utaniambia nakuwa mwaminifu, nasema unavyosema. Wewe umesema moja ongeza tatu, na mimi ni mwaminifu, na mimi nasema moja ongeza tatu.
Jibu ni ngapi unasema jibu ni ngapi? Mimi ni mwaminifu nasema unavyosema. Utakuwa una kasoro kidogo. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nani? Jina lake batizia watu. Jina la huyo Baba, kwani Baba ni jina? Ni cheo. Mwana ni jina. Roho ni jina. Jina lake ni nani huyo Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Mimi mnaponiona hapa ni Baba. Mimi ni mchungaji. Mimi ni mwana wa Edward. Hapo kuna jina. Sema wewe jamaa jina lake ni mchungaji, utakuwa sahihi. Wewe jamaa jina lake ni mwana. Wewe jina lake ni... mimi nikiwa nyumbani ni baba, baba stani. Mtoto wangu wa kwanza ni stani. Mimi ni baba stani. Nikiwa kanisani mchungaji. Nikiwa shuleni mwalimu. Nina majina hapo, hayo ni majina. Hivyo ni vyeo, ni majina ya vyeo. Lakini jina langu naitwa Robert Edward Heratani. Hilo ndio jina langu. Kwa Yesu sasa mkabatize watu kwa jina la Baba, Mwana na Petro akalitambua siku ya Pentekoste. Ni jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ndio jina. Yesu ndio Baba, Yesu ndio Mwana, Yesu ndio Roho Mtakatifu. Hallelujah. Sikiliza. Basi nyumba yote ya Israeli watambue ya kwamba, wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu yule aliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, ndiye anaingiza funguo. Petro akamwambia, tubuni. Mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Mpate ondoleo la dhambi zenu nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wa mjini. Yeyote yule, vizazi na vizazi, injili ikitembea kote kote na kwa walio mbali, kanuni na utaratibu ni huo, wakitubu wabatizwe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hatujapewa jina jingine lipasalo kuokolewa kwao chini ya mbingu. Jina tulopewa ni Bwana Yesu Kristo. Mungu ana vyeo vingi na majina mengi, lakini ametoa jina la ukombozi moja. Yeye anaitwa Jehova Rafa, yeye anaitwa Yawe, yeye anaitwa El Shaddai, yeye anaitwa majina mengi mengi mengi. Lakini jina la kukombolea wanadamu ni Bwana Yesu Kristo. Amen. Kiniona mimi hapa. Kuna mtu ananiita mume wangu. Kuna mtu ananiita shemeji. Kuna mtu ananiita baba. Kuna mtu ananiita mwanangu. Sasa nikupe mfano. Mdogo wake mke wangu ataniita shemeji. Na mtoto wangu aniite shemeji, atakuwa sahihi. Lakini hata hivyo silimi shemeji. Lakini kwa mtu fulani. Lakini mimi pia ni baba kwa mtu fulani. Hivi shemeji akiniita baba atakuwa sahihi? Mimi mwanzo nilikuwa naitwa mwana. Basi nikiwa mtoto kwa baba nyumbani. Nilipokuwa nikaoa nikaitwa baba. Mtoto fulani niliyemzaa akaniita baba, cheo kikapanda. Mtoto wangu leo ameoa na mtoto naitwa babu. Hivi huyu mwana akawa baba akawa babu, ni watu watatu. Ni mtu yule yule mmoja mwenye vyeo mbalimbali. Kwa watu wamefanya baba ni mwingine, mwana ni mwingine, roho ni mwingine. Ni mtu yule yule mwenye sifa tatu. Sio nafsi tatu, sifa tatu. Sifa tatu kubwa. Mungu ana sifa tatu kubwa. Kwa lugha nyingine amejifunua mara tatu kubwa. Amejifunua kama baba kwa wana wa Israeli. Huyo huyo baba akajifunua kama mwana anapotukomboa. Maana asingetukomboa akiwa baba. Roho hawezi kufa. Roho hawezi kuzaliwa. Roho hawezi kuumia chochote. Ilibidi apate mwili wa kuumia, kuteseka na dhambi. Ule mwili ndio unaitwa Yesu mwanadamu. Lakini utu aliyokuwa nao ndani ni Mungu. Amina. Hapo tupo. Hivi rais wetu mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
ni jina lake hilo rais. Sini cheo. Akienda jeshini anaitwa rais. Anaitwa amri jeshi mkuu wa jeshi la ulinzi na usalama. Akiwa CCM anaitwa rais. Anaitwa mwenyekiti wa taifa wa CCM, chama cha mapinduzi. Ni mwenyekiti. Sasa wanaweza kusema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amri jeshi wa jeshi kuu la ulinzi na usalama na mwenyekiti taifa CCM anasema, utasema ni watu watatu. Paulo anaandika barua, atukuzwe Baba Mungu wa mbinguni na Bwana Yesu Kristo aliyetukomboa. Hasemi waliotukomboa, kuonyesha ni mtu yule mwenye vyeo mbalimbali. Wala sio watu watatu. Mungu sio watu watatu. Mungu ni mmoja. Amejifunua awamu kuu tatu. Ndio maana ubatizo, kuchunguza kwa Biblia. Yesu aliposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mbele wanafunzi wakafunuliwa na Yesu huyo huyo, ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hakuna hata mmoja kwenye Biblia aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na hivyo ni vyeo, hujasema jina bado. Hujabatizwa bado. Kama batizwa kwa vyeo vya Mungu, rudia ubatizo kwa jina la Mungu. Jina la Mungu ni Bwana Yesu Kristo. Ndivyo mitume wamebatiza. Ndivyo wote washindi wa imani wamebatizwa, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Popote ningekusomea ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Paulo na mitume wengine wakasema, ikiwa sisi mitume au malaika kutoka mbinguni akija akirudi akahubiri injili nyingine tofauti na hii tuliyohubiri, na alaniwe. Na waliweka msingi ubatizo ni katika jina la Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi. Hakuna hata mmoja kwa Biblia aliyewahi kunyunyiziwa. Hakuna hata mmoja aliyebatiza mtoto mchanga. Yesu wakaja watoto wadogo kwake. Wanafunzi wakataka wazuie, sasa waacheni watoto wadogo waje kwangu. Hakuchota maji kwenye kikombe anyunyizie. Aliwabariki, aliwakumbatia, akaweka mikono juu yake, akawaombea. Huo ndio ubatizo wa watoto wadogo. Ni kuwaombea tu. Wakiwa watu wazima waje waamue wao wenyewe. Hiyo ndio Biblia. Sisi hatufundishi kitabu cha kanisa. Tunafundisha Biblia ya Mungu aliye hai. Acha watu watunga wanavyotunga na seminari zao kubwa, lakini Mungu ana neno kubwa kuliko seminari. Na atasimamisha Biblia hii. Mitume walichotenda tunapaswa tutende vile vile. Mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Amen. Tuko pamoja. Amen. Na tuombe. Bwana Mungu, neno hili ni kweli. Tumelishuhudia mbele za mji huu wa Kirabu. Wewe utalithibitisha kwa watu. Utalithibitisha kwa ishara na maajabu. Kwa kuwa ni neno la Mungu tumelinena. Wewe utatetea neno lako Bwana. Sisi tumetenda upande wetu. Na utatenda upande wako Bwana kulithibitisha lile neno. Mungu tusaidie. Tuko hapa kwa ajili ya yule kondoo mdogo wa mwisho uliyemjalia kusikia neno hili. Na ndani yake akishawishika kujua hii ni ile kweli ambayo aliumbiwa, atakuja kwako mnamo majira yake. Tunapoyakabidhi maisha yetu yote kwako, na maisha ya huyo kondoo yetu atakayepatikana, tunamkabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Kabla hatujafunikana, niwaombe wana Kirando, tunakaribisha maswali. Popote ulipo waweza kunyosha mkono, atapita shemasi kukupa maiki uulize swali. Tuko tayari kumjibu mtu yeyote kulingana na Biblia ya Mungu. Karibuni, swali lolote linalohusu Biblia, kwa yale tumehubiri na kwa yale ambayo hatujahubiri, lakini swali la kibiblia tunaalika. Karibuni maswali kwa yeyote anayetaka kuuliza juu ya imani ya kweli waliokabidhiwa takatifu mara moja tu. Karibuni na Mungu awabariki.
pengine unaweza kaona kuuliza ni moja kwa moja ni shida. Unajua unaweza kauliza pengine hata sio lako lakini kwa faida ya wengine. Licha ya hivyo unaweza kaandika kikaratasi tu swali tukalisoma hapa hata usijitambulishe ni nani tukajibu. Kwa njia yote ile ulize moja kwa moja uandike kadi. Kama unataka kuandika unamwona tu hawa viongozi wako hapo wamesimama simama hapo. Unaweza kumwambia tu hebu nataka niulize hili. Ukauliza na tukajibu. Kwa moja kwa moja, kwa kadi, kwa namna yote, hata kwa kumnongoneza mwenzako au muamini mwenzetu aulize kwa niaba yako, tuko tayari kukujibu. Bwana Yesu abariki sana. Barikiwe. 67 tenzi za roni. Tuimba tenzi za roni 67. Bwana uliyewaita. Bwana uliyewaita wa
utakuwa nayo labda wakati wote, andikeni kadi, hata kesho tutaji. Tupo mpaka kesho. Mchana, asubuhi, mchana, jioni tutakuwepo. Kwa hiyo ya tarishe, kama hamwezi kuyauliza sasa, na muda umeshaenda sana, sasa ni saa tatu. Waweza kuyajibu kesho. Yaweke na utupatie, wapatie viongozi yote yule mwaminio, ataleta kwetu. Tutajibu kwa uaminifu wote ulio ndani yetu kwa Biblia ya Mungu. Na Mungu awabariki sana. Amen. Nimkaribishe kiongozi wa nyimbo kwa maombi ya kufunikana, kisha tukaendelee na ratiba zingine. Sana. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa kuwa bado ungali unaonekana miongoni mwetu. Tumeona ukijiweka wazi katikati yetu kwamba hakika wewe ni mwokozi uliyekuja, unastahili kuabudiwa peke yako. Wewe ndiye uliyeweza kutupenda kimeni. Ndio maana katika wakati tunaomalizia unamtafuta kondoo yule ambaye alisalia katika masalia, unamtafuta pate kuingia kwa ajili ya kuondoka. Baba, tunashukuru kwa ujumbe wa ajabu sana ambao umetupea, ambao umeuleta katika mji huu wa Kilando. Angalia kama waimbaji walivyoimba, maneno yako haya hayatakuwa ya bure. Umenena neno lako lina makusudi. Naomba kwa ajili ya mioyo iliyosikia, Baba wa mbinguni, hebu mtume Roho wako kapate Bwana kuwavuta wale ambao Mungu wetu wanachapokelea neno hili, maana wewe unawajua, una makusudi na watu hawa. Neno lako limenenwa hapa, wengine wanasikia, pengine wasingeelewana nalo, lakini Roho wa kweli ungali upo. Wewe mwalimu wa kweli, kanong'onezane nao hata usiku wa leo, tukapate ushuhuda kwamba amekurejea Bwana. Mpenzi mwema, angalia mtumishi wako aliyetumika. Hakika ni mwanadamu wa kawaida, ametumika na wewe, ni chombo tu nyumbani mwako. Kibinadamu amechoka, kamkande Bwana, wewe kamrudishie nguvu, kampe ufunuo zaidi na zaidi. Kamtakuwepo kesho Bwana, tukakuona umesimama tena ukinena pamoja nasi. Baba, ebu angalia pia, wapo ndugu na dada, wako marafiki, wapo majirani, wametulia kwa muda mrefu kusikiliza. Mungu wetu, neno lako limeheshimika, ni wewe mwenyewe umekuheshimu, na ulisema atakaye mheshimu mwana, Baba atampa heshima mtu huyo. Mwana ni neno lako, na wewe Baba tumekuona wewe ndio neno lako, ni wewe mwenyewe katika yote. Wewe ndio Baba, wewe ndio Mwana, wewe ndio Roho Mtakatifu. Basi Baba, kwa kuwa watu wako wamekupa heshima hii kusikiliza, naomba katujaze Roho wako Bwana, tukaonekane ukitupa uzima wa kiroho na wa kimwili. Baba, tunaomba kama wakati utakuwepo tena, ukatuzuru vilivyo kama ulivyotuzuru leo. Naomba kwa ajili ya watoto wako tunaotawanyika hapa mahali, ukaendelee kuwa pamoja nasi. Naombea pia kwa ajili ya watu wa mji huu, kama tulivyoomba, tunaomba tena. Kama kuna nguvu zozote za adui ambazo zinazuia watu wako wasije kufikia neno, tunazivunja na kuziangusha chini kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, zipate kushindwa. Watoto wako wafunguliwe huru, kwa kuwa Bwana Yesu aliyefufuka upo, umekuja kufungua vifungo vyetu wanadamu. Njoo, umekuja kufungua vifungo vyote katika mji huu wa Kilando. Basi wafunguliwe watu wote uliokusudia waje kusikia, ili kama itakuwepo kesho wapate kusikia tena. Mtakatifu, tunafumukana katika jina la Kristo. Bariki mashemashi wetu, bariki wandugu na wadada. Wengine wamekuwa kihangaika pia uko jikoni kwa mambo ya chakula cha kimwili, wabariki sana, kwa jaze Roho wako Bwana. Mungu mpenzi, tunakushukuru kwa kuwa wewe umesiombi hili, tunajiacha mkononi mwako. Ni usiku, adui hupenda kunyemelea usiku. Tumesikia anatembea tembea kama fisi huko na huko akitafuta watoto wako, lakini nguzo ya moto tembea pamoja nasi. Basi Baba, tunaacha nafsi zetu na mili yetu mkononi mwako, kwa malaika wako watuzunguke na kutupigania. Bwana, hata tutakapokwenda kulala,
tukawasiliane nawe katika njozi, tukalale usingizi mzuri. Basi tunafumukana katika jina lako, tukiomba huduma zote zinazoendelea kaendelee kuzishikilia. Tunaomba haya machache, nasi tunashukuru, ni katika jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Twende na neema ya Bwana.